watu wa kutoa number plate, watu wa kuangalia truck, watu wa ile gari likaguliwa na watu zaidi ya watu tano. Kila mtu na waniulize kitu, wakati nilisimama tu, walikuwa na pikipiki. Walisimamisha na sadi huyu jamaa alikuwa ananiambia watu wake wanakuja. Unapata? Mm-hmm. Ikabadilisha hizo vitu in the next, hata askari angekuja pale hakuna kitu angepata. Inabadilishwa mpaka sticker. Ukija kusoma TLB hapo juu, hiyo sticker inasoma inapelekana na number plate. Vizuri kabisa. Hata inasema ni hiyo gari. Kashinda. Hawa ni wale. By the way, wana polisi wanakaa kwa boda. Wanakula tu na askari. Wanakula na hii mikora. Ni mikora tu. Kwa tofauti. Hawa boda. Ah, kuna tofauti. Hata wengine najuana na wao bwana. Wengine mnachapa deal na polisi tu wanawaambia nitapita hivyo na kitu fulani. Oh. Si ni mwizi basi huyo. Kwa nani? Kama yeye anachora ile utapita. Na kwa na mwenzake anamficha ule sura na anapita mnaenda. Yembi. Wale tulikuwa na rojo. Ushaipa gari polisi wewe? Mimi nilipa gari police station. Mimi. Sikupe story ya police station. Ala. Aikaenda na ikaenda hata hiyo kitafuta wezi ipata. Hata zaini wape miaka 10 watafuta wezi ipata. Ani ukaitoa police station hapo. Sasa. Ninakwambia mimi najua polisi sana. Namjua vile anakaa. Nilitoa gari station. Niye. Nakupa story yangu. Sipe story ya mtu mwingine. Ndi pale. Wakati tumetoka tu sisi tumemalizia tumerudi. Wakati tumefika tu station. Na tunapata wale sasa wenye mwenye hiyo gari sasa mwenyewe. Washafika. My yes, god. Bro na jua uliisha. Anauliza, mimi nilijua nimefungwa. Mimi nilijua mimi kuisha. Mimi nilijua hivyo. Hata nilikuwa na ndoja mwangu bado nenda kufungwa. Kwanza nilikuwa namwambia tu nikiwa na roho yangu namwambia tunaenda kufungwa. Wewe ujue tu tunaenda kufungwa. Tumejiletea wenyewe na tunaenda kufungwa. Alipoongea. Na wale makarao wangeweza kuwasaidia wale mabeshte wenu. Wale wa boda. Sasa wale wa boda unajua sasa kisanga ishalipuka. Sasa ndio mnawapigia waweze kukonvince wale. Kutoka hapo unajua kwanza nimekwambia mimi hata kutoka hapo simu nilikuwa naenda mteja sana. Yeah. Nilikuwa nakaa mteja sana. Nilikuwa sipatikani kwa simu. Hafi ile namba nilikuwa nimezitupa. Sikuwa nataka story na simu. Nilikuwa nasema ni kabla simu tutatoboa. Ule karao ule jamaa. Unajua sikutaka kusema ni karao kwa sababu alinisaidia bwana. Okay. Ya kama amenisigi na kaniambia ni ponyoke. So hivyo ndio mimi nilifanya. Ukatoka. Nikachomoka. Mwendo wa saa 5 hivi na. Wow. So ulihepa ndani. Hepa ndani na jamaa mwingine sikumjua. Sikutaka kujua mimi atanifuata mimi bora nimetoka. So mliamua kutoroka. So mimi nikachomoka mimi nika. Mlikuwa kimoja na huyu polisi? Kuna mmoja kwa wale, mlikuwa kimoja. Sasa hivi kumtaja sana. Oh. Good morning, good afternoon, good evening. I greet according to your time wherever you are. Receive my greetings. Kama kawa, my name is KG Ausio. First, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch our videos. I don't take your support for granted. Today, nimekana a guest ambaye amekuja ku open up na kuomba msamaha kwa government ama kwa wale watu walikosea kwa inji, kwa zile vitu ambazo alifanya, ambazo zimemuuma ama zimemfanya na regret sana. Ako hapa kuomba hiyo msamaha na kushare story yake na pia kukuelimisha wewe. Any person ambayo kwa pale nje unafikiria kufanya kitu mbaya, ama unafikiria kufanya kitu ambaya, unaona kama ni mzuri lakini kabisa inside your heart, inside unajua sio nzuri. Don't make the same mistake he had made in life. That's why amekuja hapa kushare your story. Ana regret. Amejitokeza, amesafiri tu all the way mpaka hapa Nairobi. Sio mkaaji wa Nairobi. Amejileta akasema keje na kuja na kumwambia why not kuja utupe story. So wacha nimpe nafasi akaweze kushare story. But before that, I welcome you all. Welcome all of my viewers. Welcome, this is KG Mtoto Mungu TV. Karibuni sana. As introduce my guest to you, karibuni. Bro, mambo vipi? Poa kabisa. Uko fiti? Nashukuru. Chukua uzito. Kabisa. Uko poa eh? Kabisa. Karibu sana kwa show. Nashukuru. Ulinipigia? Aha. Na ukasema unataka kukuja kushare story. Yeah. Na umekuja, nimefurahia. Asante. Na najua story yako, maana umejileta ni story ya kuelimisha na kuhamasisha. Kweli. Yesu unajutia zile vitu ulifanya. Maana mimi umeshanieleza. Yes. Sasa nataka kushare kwa viewers. Yeah. Utajitambua kwa majina na ukaweza kutupa story yenyewe. Okay. Yes. Nashukuru sana. Karibu. Mwanzo kabisa naitwa Julius Karani. Okay. Mimi ni Mkenya tu hapa. Okay. Na nashukuru Mungu sababu niko mzima. Mm. Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yananisumbua. Yes. Ingine unaogopa kusema lakini inafika mahali unasema kwa sababu inaweza kukuletea shida pale mbele bado. Yes. Haikupi raha kama ile labda pale mwanzo. Mhm. Unaona? Mhm. Mwanzo kabisa
Mi na jamaa mmoja rafiki yangu. Mhm. Tuko tunafanya naye. Mhm. Sisi mtaje kwa majina. Usitaje jina. Lakini kwa sababu najua tu ataniona na atajua nasema nini, anajua. Mhm. Tulikuwa naye. Mhm. Na yeye ndiye alinipa plan ambayo nilifanya. Mhm. Hiyo mimi nasema ni mistake. Yes. It's not a plan. Mm-hmm. Ni mistake. Yes. Tukafanya. Mhm. Yeye hakuhusika sana asilimia kubwa kama vile mimi, mm-hmm, sababu mimi ndio nilichukua ile mali. Ilikuwa hivi. Mhm. Nilikuwa najenga barabara ya Kakamega, Kaburengo Road. Mm-hmm. Nilikuwa nafanya na mchina ambaye anajiita China Jiangzi Zongomei. Mm-hmm. Ama kwa ufupi JZEC. Mm-hmm. Nilikuwa tipa driver ama truck driver kule. Mm-hmm. Na nilikuwa nimefanya kwa muda mrefu tu. Mm-hmm. Lakini wakati nimezidi kufanya fanya nao, mm-hmm, nikapata rafiki yangu mmoja ambaye anasema aliniletea shida. Mm-hmm. Akaniambia kwamba, mm-hmm, kuna mwenza, kuna jamaa rafiki yake. Mm-hmm. Anataka hiyo mashine ambayo anaendanga nayo. Mm-hmm. Mashine ambayo ilikuwa ni lori ya mchina. Mm-hmm. Nambari naogopa kutaja lakini, mm-hmm, ilikuwa ni gari ya mchina. Mm-hmm. Wenye wananijua, wenye washajani wataniona, mm-hmm, wanajua mimi ni mtu wa magari. Yeah. Mm-hmm. So jamaa kaniambia hii mashine unaona namna gani? Nikamwambia mashine najua sasa hii mashine ya mchina. Kaniambia, mm-hmm, mashine si ya mchina, unaona kuna hizi zote. Mm-hmm. Kwa nini tusichukue hata hii moja? Kwani kuchukua hii moja nini itafanyika? Mm-hmm. Na hata unasikia kuna zingine zinakuja tano. Mm-hmm. Chukua hii moja. Mm-hmm. Nikamwambia bro, sio tuletea shida bwana, hata mimi mwenyewe familia kule nyumbani nitaleta shida. Mm-hmm. Akaniambia hapana, italeta shida. Yes. Hii ni kitu ambacho itakusaidia. Kwa sababu mimi sikufikiria serikali, mm, sikufikiria mtu yoyote, mm, na ile kampuni haikuwa na documents zangu, mm, nikafikiria. Akani connect na jamaa. Mm. Ndio nijue yule jamaa, tulikuwa tuko mahali lunch time. Mm. Kila rakati ya kukula lunch time, akaniambia, nataka tuongee naye. Ni kama huyo mtu alikuwa amempigia hiyo siku. Mm. Alikuwa anaitwa Timothy Nganga. Sitakupa kumtaja, mm, kwa sababu ndiye aliniletea hii shida. Mm. Akaniambia niongee na huyo jamaa. Ako vizuri, anataka hiyo mahali. So tukaongea na ile juju kwa sababu ilikuwa ni lunch time. Mm. Tukaongea sana, lakini ikawa ndio hivyo, ikawa mimi hata sijapewa simu yake, naongea simu kupitia nani? Huyu, mm, rafiki mwenye ameniconnect na yeye. Mhm. Huyu jamaa kaniambia vizuri. Mhm. Ile siku ndasikia kufungua roho. Mhm. Sitakosa milioni 5. Kweli mimi nikaangalia mbele, nikaangalia nyuma. Nikaona kweli milioni 5 hata kama mimi dereva, nitapata, mm, lini? Mhm. Na hata baba yangu mwenyewe tuseme M5M asishika kweli. Nikasema tu kwa roho lakini nikasema ni sawa. Mhm. So jamla alinipatia kitu alinifanya nikaanza kuanga na wasiwasi. Silaha sikai, sitaikana na marafiki. Sasa nimeanza kuchora. Mhm. Sasa nimeanza kukaa kuchora chora. Mm-hmm. Nione nitafanya namna gani. Yes. Dakika ya mwisho, mhm, huyu jamaa aliongea na yule jamaa. Mhm. Yule mwenye anataka mashine. Mm-hmm. Na hata nilikuja kugundua baadaye yule pia hakuwa ndio mwenye kununua. Mm-hmm. Ya alikuwa ni kama tu broker bado. Mm-hmm. Kwa sababu hata wakati tulikuja tukakutana baadaye, mm-hmm, dakika ya mwisho, mm-hmm, alinitoroka. Mm-hmm. Na kabla nitoroke, yes, alikuja wakati fulani akaniambia, nikamwambia mimi sitaongea na mtu ambaye simuoni. Yeah. Sikujui. Mm-hmm. Ndio umeambiwa mambo yangu lakini mimi sikujui. Yes. Ni vizuri uje. So nataka hiyo mali, mm-hmm, kuja. Mm-hmm. Sema kweli jamaa alichukua muda wake na alikuja. Alipanga siku tu tukapanga akakuja. Mm-hmm. Wakati jamaa alikuja tukio mahali kwa hoteli, kulikuwa na senta moja ambayo inaitwa Lubao. Mhm. So hapo Lubao ndiye alikuja, ilikuwa ni saa 10 jioni, kulikuwa na mvua sana. Mhm. Jamaa alifika pale akasema tukunywe kachai, tukakunywa kachai. Mhm. Akaanza kuniuliza nani, wewe ndio fulani, wewe ndio Julius? Na mimi ndio Julius. Na wewe ndio Wafula? Oh, okay. Mhm. Okay, sasa nani ndio mwenye mali? Nikasema ni mimi. Sasa ikabidi nikiseme vizuri sababu sasa asiseme ni huyo, ikiwa yeye atapewa pesa. Mm-hmm. Ndio mambo ya pesa ni mbaya. Mm-hmm. Kila mnaelewa hiyo. Mm-hmm. Ikawa sasa huyu nani? Huyu mwenye anataka mzigo. Yes. Tumemaliza shughuli. Mm-hmm. Akatoa akaenda kwa boot, akatuma jamaa mwingine, walikuwa jamaa watatu. Mm-hmm. Akatuma jamaa mmoja kwa boot. Mm-hmm. Nisi kujua ametumwa nini, mm-hmm, lakini alileta bahasha. Before nipele 100K, mm-hmm, yu bahasha kumpewa liniambia ni plate number. Mm-hmm. Kiyo nani ya bahasha. Sijia ziona, sijui ni K-Watt. Mm-hmm. Sababu mimi nijui na gari nikona ikona number. Mm-hmm. Sani kasiku, ujia siku wene maifanya dili kama yu. Yes. Sijui chochote. Mm-hmm. Nesasupa mi sijui chochote pale. Mm-hmm. Ule jamaa kani,
akaniambia usijaribu plate na akaniambia usifungulie hapa. Yes. Ukienda kwa nyumba yako na usikubali rafiki yako mwingine aone. Nikamwambia mimi kwangu mimi niko peke yangu. Mimi sina mambo ya wasichana sina hizo. Yes. Kwangu naingianga peke yangu. Nikamwambia hadi funge nyumba. Akaniambia sakana hiyo siri sana. Hata marafiki zako nafanya na wao wasijue. Yes. Alikuwa naweza sema huyu jamani mkora kulingana vile alikuwa ananielezea. Yes. Anajua hiyo ukora yote. Hadi alinunulia simu nyingine. Hapo hapo akaniambia nisitumie hii simu ambayo niko na. Mimi sikuwa najua sababu. Akaniambia nitupe hiyo simu, ni vile mimi kutupa. Na tayari tulikuwa tushaongea, tumefanya conversation kwa umbali sana. Mimi sikuwa najua ni kitu mbaya. Akaniambia nitupe hiyo simu. So nilimwambia nimetupa. Yes, na mimi nilikuwa nimetoa simu card. So before hiyo akaniambia niende niambiane kwa kampuni simu imepotea. Ili nikuague mteja. Akaniambia ile simu ambayo niko nayo nizime. Nikuwa tu mteja chini ya maji. Hata nikitaka kutumwa niwaambia aje sina simu. Yes. Na kweli hiyo ndio ilikuwa wimbo. Kwa marafiki kwa nika kama miezi miwili mitatu. Nikiwa mteja. Mimi nilikuwa naomba simu napigia bibi yangu, nafuta hiyo namba, naambia bibi asikupigie, shamalize story. Sababu alikuwa ashanifunza hiyo maneno. Sikuwa najua. Haya. Hii siku saliniwachia 1000. Yes. Ya kaenda. Tukakaa, singita akanipigia akaniambia kwa mali, nimwambie kuna kaaje. Kwa kumenyesha nikamwambia boss. Sema ukweli, sasa kuna mvua na hakuna gari inatoka nje. Na hata kama inatoka ni 2-3 naendaga na nitangaje? Yaani ni ninasema aje? Yaani leo mkienda? Yes. Wengine wataenda kesho, si nyinyi mtaenda. Oh. Tena shift. Okay. Sababu ya mvua. Leo tunaenda watu 4, kesho wataenda wengine 4 ambao sio nyinyi. Wengine tuna wengi. Tulikuwa magari mengi. Kampuni ilikuwa na gari mingi sana. So ikawa ndio hiyo. Sasa nikamuelezea, nikamwambia shift yangu ikifika, ile siku itafika, mimi nitakwambia. Yeah. Lakini boss, unajua ile kitu nilipangia watu nyumbani na ilifanya ile 1100 iliisha. Nirushie kitu at least nibanjuke na wenzangu. Kulingana na ile mimi nisiwezi sahau kitu June 2017 si kitambo sana. Akamuelezea akaniambia ni sawa 1500, 1000. Yaani tuseme hata safari kwa mikrobi kwa hiyo wakati wa message wataona kile mimi nakwambia. Yaani anakupea tu na hatujafanya deal. Kikuyu kwanza. Na hujafanya deal. Hata hujafanya deal. Hata ningetaka niruke tu ingekuwa sawa. Labda ningetafuta niue. Labda ningetafuta niue. Hakuanga na mbio. Sina kuambia mimi mwenyewe ndio nirudi nikampigia. Boss tumetoka. Hadi nakumbuka nilimdanganya mafuta gari na mafuta. Akanitumia 1000. Na gari ilikuwa na mafuta nusu tangi. Na hiyo ndio mafuta ilipeleka gari mpaka boda bila mimi kuongeza hata shilingi moja. So ikafika hapo nikamwambia mimi niko tayari, akaniambia ako imali. Nakukanga sana. Nikamwambia boss afadhali basi tuache. Nikamwambia mimi naona leo ikifail. Sioni siku nyingine. Akaniambia toka. Yule jamaa yangu alikuwa ameniconnect nikampigia, akaomba off. Alikuwa anaendanga na mashine inaitwa grader ile ya kutengeneza barabara, kufanya barabara iwe level. Hiyo barabara ile unaiona au ndio wanaifanya? Kuna mashine ya inaitwa grader. Inakuja kikubwa hii. Yes. Kina kisu. Oh. Inaitwa grader. Ndio hiyo ndio final kwa barabara. Bila hiyo barabara si barabara. Yes. So nikamwambia akaniambia tayari. Akaniambia si nilikwambia timua kwa sawa. Timua kwa sawa. Labda si uchangamke basi. Aliomba off mwenyewe yule jamaa. Ili tuendelee. Sababu nilikuwa nishamwambia tukifaulu hata ya kosi 500,000. Sababu yeye alikuwa amechora si nimpe kitu. Yes. Akatoka. Wakati tulifika border, before tufike border kuna mahali kunaitwa Kimaiti. Yule jamaa akanipia akaniambia Sadeo, ni Julius, mimi nakwambia kila siku. Unaona wewe? Nilikuwa mtu mara ya kwanza nikajua ni mwanaume. Unaona tu mtu anafanya kitu umefanya? Ni wachache sana. Wewe ni mwanaume zaidi ya wanaume. Nikamwambia boss lakini bwana sawa, kile ujumbe maisha yangu bwana itakuwaaje bwana? Yes. Nitafanya nitakuwaaje? Kwa nyumbani narudi kweli? Unajua kampuni unajua mpaka nyumbani? Akaniambia acha hiyo, utabadilisha simu. Unaona siku nikunulia utabadilisha tena. Eish. Nikamwambia sawa lakini sasa wakati nimemfikishia hiyo mashine, unajua watu nishapata watu wengine kwa msituni ndani. Watu wa kutoa number plate. Watu wa kuangalia truck. Watu wa ile gari likaguliwa na watu zaidi ya watu 5. Kila mtu na waniulize kitu. Wakati nilisimama tu walikuwa na pikipiki. Walisimamisha na sasa huyu jamaa alikuwa ashaniambia watu wake wanakuja. Unapata? Ikabadilisha hizo vitu in the next, hata askari angekuja pale hakuna kitu angepata. Inabadilishwa mpaka sticker. Ukija kusoma TLB hapo juu, hiyo sticker inasoma inapelekana na number plate. Vizuri kabisa. Hata inasema ni hiyo gari. Kwa hivyo ndio mtu kazi yake ni hiyo. Hapa kuna waizi. Naweza kuambia. mimi nishaona. Naona si kuambiwa, niliona hivi. Wizi kabisa. Wewe ushajiingiza kwa wizi? Kabisa nishajiingiza hapo baba. Tukaingia. Wa. Bado naambiwa mimi ndio napeleka mashine.
Na wambia sasa bro, sawa. Mm. Naona sasa gari ilikuwa KBX, sasa imekuwa KBT. Eh. Eh, sasa sasa ilikuwa KBT. Eh. Ni lazima sema sana. Mashini hiyo gari niko na nitakuonesha lita. Niko na hapa nitakuonesha. Mm-hmm. So tukaenda tukafika sasa ile border ya ngambo ya Tanzania, Uganda na Kenya. Na Kenya. Sasa mimi nikamwambia wazee na hapa itakuwaje. Ongeza kasa wote. Eh, akaniambia hapa kuna shida. Hawa ni wale. By the way, ana polisi anakaa kwa border. Wanakula tuna askari. Wanakula na imekora. Ni mikora tu. Kwa tofauti. Hawa border. Ah, kuna tofauti. Hata wengine najuana na wao bwana. Wengine wengine mnachapa deal na polisi tu wanawaambia nitapita hivyo na kitu fulani. Oh. Si ni mwizi basi huyo. Kwani nani? Kama yeye anachora, ile utapita. Na kuna mwenzake anamficha ule sura na mnapita mnaenda. So tukaenda tukafika mali ya Tororo. Tukapita tu vizuri. Ile njoo nilipitishia nilijipata niko Tororo. Sababu ninajua Tororo. Mimi nimeenda barabara ya Kampala sana. Eh, nimeenda nikiwa na magari kabla sia wa China. Nani ndio kupitisha wale majamaa? Wale ndio kupitisha. Mimi nilijipata niko Tororo. Yaani niko tayari Uganda. Oh. Ile njoo nilipitishia tu kupita lami. Tulipita vita hivyo hivyo tukajipata Tororo. Wow. Wewe uko sawa. Wewe maisha yako inaenda kuamuka. Na sidhani kama utaanjiliwa tena. Nikamwambia boss kama itakuwa hivyo basi ni sawa. Eh, kama nitaomboka ni sawa. Bora niomoke. Bora niomoke. Akaniambia ushaomboka, wacha kufikiria. Jamaa akaniambia hapo ametoka nini unahitaji huko Emali sana kuja. Unjua kati nilifika boda, huyu jamaa alinitanganya sana. Alikuwa ananiambia kwa karibu, simuoni karibu, na watu mabroka ndio ndio wanakuja kwa wingi. Kwenye kunipea pesa rasmi yeye. Hapo boda nilipewa karibu 1,150, 1,000. Eh, nikaambia rafiki yangu sasa. Kama ni hivi sasa si tuko mbele tu. Kama hili wanasema hii ni marupurupu. Eh, 5M tunaenda kuchukua. Na nikaambia Ken, na mimi siwapei fungu kama sijiona hii milioni 5. Naona hii milioni. Aidha nipige risasi. Wapeki si wapati fungu bila nini lakini watu wanatumia dawa bwana mimi ndio niopea fungu mimi sijuangi mimi sijui kapea fungu okay si yule jamaa alifika yule kutoka Emali alifikanga asubuhi kitu kama saa 1:30 unajua jamaa alinizubaisha kabisa mpaka gari kalala pale Tororo kwa gari zingine kwa parking kwa zingine bro hata kama ni wewe ungefikiria na iko namba plate imewekwa na ile nyingine ilishatupwa hata sijuangi ilitupwa wapi sasa imewekwa ya hiyo inji imewekwa ya Kenya bado. Ya Kenya ndio. Nakupigwa KBT. Gari ilikuwa KBX 225X. Lakini ilikuwa KBT. Sikumkanga namba katikati lakini ilikuwa inamaanisha na L. Ilikuwa namba ya ukora tu. Ami sikuwa nimeona ukora kama hiyo. Sikuwa namba plate na ufojiwa. Sikuwa najua mambo ya kufoji namba plate. Nilikuwa najua mambo ya kufoji money na hiyo nishaona pia tu kwa watu. Si hata nikimeshashuhudia. Basi ndio hivyo. Ikalala hapa. Ikalala hapo. Tukatoa pesa hapo nilipa kama 50 na yule mzee mwenye alitumwa atuoneshe parking. Na hii nikasema sababu najua hiyo gari sana nikae nikakata moto kila mahali. Hiyo gari niko na experience naye sana. Naweza ikata moto hata mtu awaje kuja hapo hizi guruma. Hizi guruma baba. Hizi guruma sababu ni gari nimeenda naye muda mrefu. Zaidi ya miaka 10 nikiwa na gari kama hiyo tu. Najua in and out. Najua hata kushinda mwenye alitengeneza. Yes. Nikasema ndio hivyo. Huyo jamaa akafika mahali. Akafika asubuhi yake. Akaniambia Julius mimi nakwambia kila siku. Wewe ni mwanaume. Ndio wewe. Nilikuchunguza tukiwa Kakamega. Nikaona wewe si wa kubabaika. Nikamwambia bro lakini ukumbuke hii hapa nimecheza na maisha yangu pa. Lakini nimefika. Ni pesa kwangu. Yes. Niende patie watu vifunguo kuja hivi hata kaniambia niende pale karibu custom. Ni endo tukutane pale funguni siku na wasiwa. Nikaona na kweli timosi. Timosi ananipea hizi 100 wale 50, yes. 20, 30. Si nirudi niende tu. Yeah. Kenya akaniambia yule jamaa nilikuwa naye akaniambia siwachane na iwacha wacha wapate fungu. Yule mimi nilienda mimi sikuwa yona hiyo gari. Jamaa nikamfikia unje Kiswahili ambaye aliniambia ni gani? Aliniambia sasa unaona? Unje pesa mingi to echukuliwe hapa. Pesa mingi na chukuliwe twende mpaka Kampala. Kamuza bro what? Kampala. Na imagine ashanikatia mpaka nini? Temporary passport. Mimi sijui jamaa alinifanyangaje. Alikuwa niko naye kwa nyumba yangu dakika hii tukienda nyumbani kwangu ndakutolea hivi nikwambie ndio hii. Alinikatia hiyo kitu. Huyo jamaa alikuwa ashanichoka. Huyo jamaa alikuwa niuwe. Mimi naweza sema tu hivi alikuwa niuwe. Shakata passport ngapi? Hiyo temporary passport. Si ile unajua temporary. Poa. Basi ndio hivyo. Let's later. Nikamwambia Ken sasa sikia safari nyingine iko hapa. Hapo ni karibu 150 km kutoka Malabo border. Sababu ni mali pa 350 wakati huo.
Kine kanaimbe Dave, jutari ishafanyika. Si twende tu. Twende. Twende. Mm. Alafu jamaa sababu mimi ni mtu wa kunywa kunywa, nipeleka tu mahali akanipea vitu. Una yani unakula starehe ambayo sijawahi kula. Hivyo hivyo. Gari kafika hiyo masaa tukaenda Kampala. Yes. Kufika Kampala, mali alinipeleka ile barabara nilipitisha. Si ile mimi napitanga, mali alinipeleka. Mimi niliona kabisa hapo nienda kuchukulia pesa. Kufika hapo tena lugha nyingine. Akaniambia, sasa sikiza. Twende kula hapa sapa. Taka tufike mali inaitwa Arua. Arua ni shilingi 1000 na ni zaidi ya Mombasa kutoka hapa. Mombasa ni karibu. Mbali sana. Ni mbali sana. Nikiangalia hiyo picha, hiyo mali kwenda ni uwe tu hakuwa na nyingine. Ama alikwenda tu uwe. Bas. Utasema nini? Na sasa wakati huo sioni mashine. Sioni. Gari imeenda. Gari penye pale boda, mimi sijaiona tena. Gari ilichukuliwa pale Tororo, mimi sijaiona tena. Lakini urafiki yangu wakati tulikuwa tunaenda hiyo safari, kuna mahali panaitwa Pakwachi. Kama ni kama katikati ya safari, kama hapa na Mtito wa Ndei, yes. Ama hapa na Mariakani, kitu kama hiyo. Ilikuwa distance kama yenu safari. Tukisimama, nilisikia ujamaa akiniambia ameona mnyama. Mnyama alimaanisha ni hiyo gari yetu. Kaniambia ame hiyo. Yes. Anasema jamani kama wamepumzika. Hiyo safari ilikuwa mbali kweli. Yezi fiko na siku moja. Yes. Ndio hapa tumeendelea. Mjasa aliniambia tukaje story. Sasa si tushapeana mahali sitataka pesa. Yes. Tukafika Pakwa. Tukafika mahali tunaitwa Arua. Hatua tulifika saa 2 asubuhi. Na tulipanda gari saa 3 usiku. Tulifika saa 2 asubuhi. Ndio gari lisimama. Hiyo town. Arua ni mahali karibu sana na Kampala na nini na boda ya Congo. Jamaa akaniambia sasa. Mambo yetu tunamalizia wapi? Hapa. Kuna mahali kuna badilisho la pesa. Forex exchange. Sasa kadri tunatembea tumeshuka basi mahali tunaenda kumeandikwa vizuri kabisa. Sasa tukio na jamaa yangu. Na unajua pia walikuwa wangapi? Hapo walikuwa watatu. Walikuwa watatu lakini mmoja alienda na gari, tukabaki na mmoja ambaye alikuwa anakaa ndugu yake wanafanana kabisa. Alikuwa ndo mwangi na mwingine Timo. So huyu jamaa huyu na ndio huyu rafiki yangu tulienda naye akaniambia sasa tunaenda kuchukua pale pesa. Unajua tayari juu huko lakini tunaona. Anaambia ni pale. Lakini anaona yule jamaa yako mbele ameangalia tu wapi? Ni hapo amepima. Bana tuliingia hapo bro. Kuingia kweli pale ni mahali ya kubadilisha pesa. Kama mpaka M-Pesa. Nilipewa dola 2 ya 100. Ilikuwa ni shilingi 20,000, 20,000 na kitu. Haikufika 25,000. Ilikuwa dola 2 ya 100. Ngapi? Mimi sikuwa nimeshika dola. Ndio my first time kushika dola. Nilishika dola nikiwa huko. Akaniambia niwaache atulie, niwaache twende tutulie kila mtu. Akaenda katulipia nyumba wiki moja. Mimi sikujua ni ya wiki. Mimi nilijua ni ya hiyo siku. Tuchukue pesa masaa mengine muende kila mtu apomoke. Kulingana vile alikuwa ameeleza. Si tumepoa ile dola na anasema yeye tusitumie. Tukitaka tu change M-Pesa. Yaani vile tunataka. Yes. Mimi nilichangingi tu wangu hapo. Hapo nikatumianga mama kwangu ngiri 10, 10 nikabaki naye. Sasa mimi ni mtu wa stare. Nilibaki tu nikizichafua huko. Nikijua mingi nafanya. Itakuja. Mingi nakuja. Jamaa akaenda. Vile alienda mimi sikuwahi muona. Mpaka leo. Vile alienda, sisi nilikuwa ni kwa simu. Nje mimi nilikuwa mteja. Kumbuka hivyo. Mimi nilikuwa mteja. Tulikuwa tunatumia simu yule jamaa mwenye hapa hana kisanga. Yeye ndiye kumpigia, yeye ndiye kumwambia mbona umechelewa? Wiki imeisha. Anatuuliza, kuna kitu mnadaiwa si hapana. Haya. Nimeongeza wiki nyingine moja. Nimewalipia wiki nyingine moja. Wacha nicheze hii biashara polepole tupate kitu mzuri. Sisi tunasema ndio. Mmepungukiwa eh huyu jamaa anaongea mimi sikuwa naongea sana mimi nilikuwa naongea timu mimi nataka tu pesa mingi mimi sitaki zindo ndogo unanipatia siku nyingine tukatumia 1200 na huyu jamaa kule kabla alibadilisha aliniambia ni 200 iko kama 250,000 lakini sasa huyu jamaa bila alienda hii hayakutumiwa tulienda kwa hiyo mtu wa change huyo mtu wa pesa hata nilikwambia pale hapo ndio huyu jamaa tu alienda na tukapata jamaa ashasema ni tuchukue pesa hapo ni kifurushi kitu kama hii. Lakini pesa za huko za Uganda. Hizo zina value sana. Lakini jamaa aliniambia ni 200,000. Ilikuwa 250,000 ya Kenya sasa ya Kenya money. Ilikuwa 250,000. Sidio stare. Ambo jamaa sasa kama tu jamaa ndume hii pesa tusimsumbue sana. Acha amalize mambo yake fine. Yeah. Kwani ile hii chai mwanendo pesa nilikula ya mwisho. Hiyo ndio tulikula mpaka ikaisha. Wa, bro iliisha mpaka tukaomba tena fare kutoka huko. Sababu jamaa alipotea. Anizima simu. Dakika mwisho simu ililia Kenya.
Unajua kila inji iko na nini yake? Iko na ya kupiga simu. Kenya siko na yake. Hata huko kipiga iko hata Sudan tofauti tofauti. So ilikuwa inalianga Sudan. Au ni Congo. Takamtu jamaa kaniambia. Na ilikuwa singa ilikuwa asubuhi. Huko tulikuwa na lang ile room yake sababu tukutaka watu watuelewe sana. Room ni kama hizi mbili. Lakini nikitaka kukushtua tuongee. Na kufanyia hivi. Nikishagongea mara tatu utajua nataka ukuje tuongee. Oh. So nilikuwa room yangu na yake. Nikimgongea ama nigongee najua. So yakaniambia unajua nimepigia timu. Sasa ilikuwaga ukikaa unaandika ka message sababu hapatikani kwa simu unaandika tu kitu ndio ikiwa delivered unajua kwa ona. Sasa jamaa siku moja ameandika timu nini mbaya? Timu akureply. Kumpigia immediately timu ni mteja. Akakaka siku yetu usiku wa manane akasema chapige. Kupiga akasema simu ililia Kenya. Ililia tu mara tatu nzuri ya nne ikaenda mteja mpaka hadi wa leo. Hadi wa leo. Gari ilienda? Gari ilienda. Hiyo 5 million amoku pata hata shilingi moja. Ili nimekwambia hiyo ndio nimekwambia tulikula kula hivyo. Wow. Hivyo ndio. So aliwacheza. Alitucheza. Alitucheza. Tuka Wewe uko Kenya. Yuko Kenya. Hata kuna wakati nimemuona kwa simu akawa ameshikwa. Oh, so kuna wakati nimeenda mwizi tu mkubwa anajulikana. Ni mwizi mkubwa sababu niseme hivyo. Mimi kuna wakati hadi nimenunua gari yangu. Siku moja tu nimeenda sababu kulikuwa na delay ya ni mtoje kitu ya kubadilisha gari logbook. Nikawa nataka kuangalia, nimeenda pale kwa Google naangalia delay delay ya logbook. Yes. Wakati nimeenda pale nikapata ka story pale chini. Watu fulani wameshikwa kwa kufoji ni mzo nini hiyo kitu nimetoka kukuambia number plate logbook. Oh, logbook logbook. Si nikasema nisome ka story kabla niende pale kwa nikaanza nikasema nisome ka story ilikuwa ina ka story kazuri. Yes. Kwanza kusoma si imewekwa picha yao jamaa imewekwa picha yake wameshikana pingo na mwenzake mwenzake simuoni sana hiyo sura kana najua lakini naona kama nishaimuona. Wow. Lakini huyu mwenye nakwambia huyu mwenye kunitapeli namjua na ni yeye hata wakati nilisoma kabla nisome story mingi nilisema kama huyu si kama Timo. Wakati nilizidi kuisoma Timo Dinganga akasema si yeye maana siko nimebahatisha. Tukakaa wakati sasa mimi nimekaa kusimerudi Kenya kwa sababu tulii mimi mpaka nilitumia fare. Nilitumia fare na sister yangu mmoja. Yeah. My first sister alinitumia fare. Wakati sasa nimekaa huko nimetulia, nimeogopa kusema nyumbani kile kimefanyika. Yeah. Watu wangu hivyo hivyo nimenyamaza, yani niko mteja. Yeah. Naona karibu mwezi mzima, si kawaida. Yes. So nikapiga hapa sisi nikamwambia sisi mimi shetani aliniandama mahali. Nimejipata nimechukua gari ya China na niko Kongo. Nisikiambia what? Nikamwambia sisi mimi niko Kongo. Ananiambia bwana ndugu yangu nini ilifanyika? Nikamwambia hata misijui. Misijui ile ilifanyika hadi nimejipata hapa. Yeah. Lakini sasa tunaongea ni koko. Yeah. Tulikuwa tunaongea na simu ile jamaa yule jamaa, simu ya yule best yangu sasa. Anambia nikasikia kama amenihurumia. Yes. Akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia na istoshe hadi nimewachwa huko. Una survive waje? Nikamwambia siwezi sema sana. Ni labda tu nitafute mbinu na mimi sijui nitakaje nyumbani. Yeah. Ndio kitu nilikuwa namwambia. Yeah. Anambia sasa itakuwaje? Maisha yako itakuwaje? Nikambi mimi sasa sijui itakuwaje. Mimi sijui kabisa lakini mimi naweza sema tu hii ni shetani sio mimi. Anaambia saka tumia fare. Kutuma fare tukatoka jioni yule jamaa. Yule jamaa watu wake walikuwa naweza uwezo vizuri. Sisi tangu akaniambia tu akanitumia kama ilikuwa mangiri 10 ama mangiri 5. Akatumia namba yule jamaa. Mpesa ilikuwa inafanya tu inaingia vizuri. Yes. Tukasafiri mpaka Kampala. Yeah. Kalifika Kampala, tulifika Kampala asubuhi. Kitu kama saa moja asubuhi. Sasa mimi nimeshika bag yangu na bag yao jamani nimeziweka hapa zote. Yes. Na kwa sababu sikutaka mambo mengi pale nina nini nikaambia jamaa aende atoe pesa. Wakati nimetulia tu na bag zangu kwa street na ngoja juu namuona akienda kwa M-Pesa, sasa tuko Kampala. Yes. Polisi wakanishikia hapo, flying squad. Hapo tu. Flying squad. Flying squad wakanishika. Sasa mimi nikajua nimekwisha. Na sababu sikuwa na wasiwasi aliniuliza tu tuambie majina kitambulisho hivyo hivyo. Akaambia mimi naitwa fulani fulani na nimetoka kutafuta kazi Kongo na sijapata, nimeamua nirudi nyumbani. Yes. Naweza kutusaidia passport yako na kitu inaitwa yellow fever. Nikatoa ile temporary akaniambia hii ni sawa. Yellow fever kawaambia nikajua hawa kuna kitu wanashikanisha. Hawa ni doa wananitaka tu. So, juli na bagi mbili nikamwambia na ngojea mwanzangu. Kwanza yule niulize anafanya nini hapo. Mwambie na ngojea mwanzangu yule. Acha atoe pesa tupate fare kwenda bi hadi Malaba. Wakamngojea yeye pia.
Sijai kwa pingu wala nini. Wanaambia wewe ni Mkenya, mimi ni Mkenya. Wakatulia, wakangoja yule akakuja juu tayari akawa amemaliziwa. Habari yako mzuri sana. Umetokea wapi jamani? Akasema tu same. Umetokea Kongo kutafuta kazi. Naye ni kama Mungu alimkujia tu. Na hata Mungu amepanga. Hata tumepanga Mungu tumezoea ni Mungu. Huyo ni Mungu mzee. Ni Mungu alituzaidia sababu bila hapo tungeshikwa tena. Angesema kitu tofauti. Tofauti na mimi. Kuisha. Tungeenda mtu wangu. Sasa umetoka Kongo kutafuta kazi na tumeshindwa. Tunaonana. Tukasema tu hizo tunaonana na China. Lakini tumeko. Mwenye alituita huko pia ashikane simu yetu mamao kurudi. Nikasikia wamesema 1500 jua tu na hiyo hiyo 1500 na unaona tulitumia 1000 tu 1000 bado tumetuma tumepanda kutoka nini huko Arua mpaka hapo Makambala kwa hiyo imepunguka na bado tunapanda hapo kuenda wapi border so nilisema tu sisi hatuna kitu hata sisi tunahangaika ninaweza sema niliongea na huruma tu na mimi ndio walinisikiliza akasema tuita 2200 mimi sikupingana kama mmoja wao apitie na akasema wanataka Kenya money si Uganda hata hawapendi pesa yao. Hata wapendi pesa yao. Pesa yao. Mbona waliitisha pesa yao? Wanachukia zao. Uganda. Na ni Kampala pale, Kampala pale. Ni wa huko. Kampala kwanza ni pale stage. Na ni wa huko. Wapendi zao. Wapendi zao. So wakachukua 2200. Alafu nikawabembeleza nikawaambia mimi mwenyewe. Atujui stage ya kuenda border. Njoo ndio alitupeleka mpaka stage. After amepokea zao. Amechukua pesa. Walikuwa kama wanne hivi. Katupeleka tu pale lakini wawili walitupeleka wengine wakaenda shughuli zao. Tukafika. Imagine tulifika hapo tu gari kwenda kama watu wawili watatu na gari katoka. So katulikuja tukasafiri vizuri kufika tu boda kushuka. Huyo rafiki yangu nilikuwa naye. Alipata kazi hiyo siku. Kaandikwa na hiyo greda. Yeah. Sasa mimi nikamwambia Ken, mimi nimefika hapa naona kweli nimefika nyumbani. Yes. Lakini Ken, mimi nyumbani nitaenda namna gani kweli? Surely bi nitaendaje Ken? Ken, uone kama maisha yangu imeharibika. Uone kabisa maisha yangu ile imeharibika mtu. Mimi nitaanzia wapi? Yes. Surely. Nitaenda kuambia hata wazazi wangu. Nitawaambia nini ilifanyika. Labda natafutwa tena. Labda natafutwa. Nilikuwa namwambia mimi najua natafutwa. Anambia sasa itabidi tutulie huku mpaka tuone kutakuwaje. Lakini usijali kazi utapata. Nikamwambia hata mimi najua lakini namwambia hata kazi nikienda. Siku na wale watu nimefanya na wao. Siku watanijua na wananijua. Yes. Itakuwaje? Anaambia hafanye hivi. Itabidi watu wenye wanakujua ikuja hapa. Tuongeleshe. Lakini Mungu naye ni nani? Siku kaa miezi miwili mitatu hata miezi mbili ni mingi. Silikuwa kitu mwezi wa 5, wa 6 ndio nilitoka huko border, nilitoka huko Kongo. Wa 7 kwa sababu ndio kura imechacha kabisa. Nasemekana watu ndio wa vote. Hii ya 2017 watu ndio wa vote sasa ile ya uhuru, ile ya pili. Watu wapige kura. Watu ndio wapige kura alafu warudi. Kama ndio siku mbili, hiyo maana nikiwa tu huko, niko Malaba, hiyo kampuni kaleta gari kama gari 20. Si kama ileta gari 20. Rafiki yangu kaniambia, "Wa, si nilikwambia usiende mahali. Naona hapa." Tena shasahau, shasahau kuniambia hapa tuchukue moja. Ule rafiki yako. Huyo tu huyo wa greda. Nikamwambia mister. Yaani, hani mlionja pesa mzee. Akaniambia tu bwana Ken kweli. Kusema tu ukweli. Hata tujamalize ile ugonjwa wengine. Tena chukue hii. Yes. Labda sasa wewe uchukue, sio mimi. Yes. Labda tu wewe uchukue, inaonekana ngome. Hata wewe usikie yako ile mimi nasikia. Kaambia Ken ujue ile mimi nasikia kwa roho. Wewe huwezi jua. Naweza kupenda story zote lakini huwezi jua. Lakini mimi na feel mimi mwenyewe. Kaniambia sasa unajua hata kama tusichukua hatuwezi pelekea wale. Na ndio maana nakwambia hata kama ujamali mtapeli, sijui kama alikuwa na ujamaa. Kwa sababu mbona ujamali anaanza kuniambia nalipeleke ingine na ini hali ndio ilipo ile. Unaona? Hata mimi nilimshukuru. Labda mimi akapatiwa pesa baadaye mimi siwezi kujua. Siwezi nikajua. Sasa yeye aliokoka ni pastor, sijui sana. Huyo Ken. Tutamtafuta. Tutamtafuta nitakuonesha namba yake. Hata kupe DD nakupa. Nitampigia. Nitakupatia namba. Ako Kenya hii tu. Ako Kenya hii tu. Okay. Ako Kenya hii tu. Haya. Bati mzuri nikaangukia kazi. Yeah. Nikaajiriwa. Tena mchina akanipa gari namba lesa. Na ujue hapo na boda ni hata umalizi kilomita 10. Itakuwa nishaingia hapo. Ni hapa na hapa. Tena ujue nishapitishwa ile njia yangu ya ukora. Kwa hivyo najua bei inapita. Ushasoma mitaa. Usikuwa mjanja unasoma hii mambo watu unajua kwa sababu wewe yule mule tu unakaa na wakora unajua ushajua wanakaaje, ushajua mtanunua gari mwenye hawezi, broker ni nani sana sana. Nanya naongea sana kwa watu. Something like that. Lakini nikaambia Mungu, "Oi, usikubali nichukue mali ya wenyewe." Naona kweli hiyo chance iko. Unajua mimi hakuna penye nimeenda kazi mchaina akose kwenye kupenda. Na ndanga siku ya kwanza siku ya pili, anasema dereva mzuri ni wewe. So uko na hiyo favor. Kabisa? Kabisa.
kabisa. Mm. Hata wenye wataniona na jeu jamaa naongea kia nasi ya ukweli. Mm. Si endangi mahali ni kada siku mbili. Mm. Nikifanikiwa, mm. bosi ya msikili bosi ya nakambia, hey, you take this one new. Mm. Oh, new. Take this new, new one, new one, new sawa. Mm. Utakata kuchukua? Unachukua. Sasa, hii kafika hapo mahali, yu mchini bia nipatio numberless. Mm. Nikawaza kama mimi. Tena. Nami Mungu usikubali, usikubali kweli. Mm-hmm. Jamaa kanitumia jamaa mwingine wapo balaba boda. Mm. Ni waizi tena wa gari tu. Mm. Wakanikuja. Walikuja tu kwa mimi nikasema mimi na simuli nikula. Mm. Simuli muli nikasema tu kwa rosini ni kama tu wale. Mm. Nikawaambia mimi mkinipea deposit. Mm. Hii mali nawaletea leo leo. Leo leo na promise. Nilikuwa nataka tu niwakule pesa hata mimi naye. Mm. Singepeleka mzigo wenyewe. Yes. Na ningehepa huko. Mm. Nilikuwa nimesema tit for tat. Mm. Eh. Siwa nilipeleka mzigo. Hey. Sababu hata wale walikuja kunitafuta, mm. bado ni wale ndio walikuwa kuja kwenye ndio baadhi yao kuja kubadilisha namba. Oh. Eh, walikuwa tu miongoni wale watu. Kwa hivyo wanajua oh. biashara. Mm. Eh, wanajua. Wanajua tukipata yule. Wakati nilikuwa nalalamika, sasa unaona hata labda walikuwa wanaongeanga na ule jamaa mwenye alitunyang'anya na mimi sikuwa najua. Mm-hmm. Anasema tena huyo mshenzi, mm. tena ametuletea anataka kutupea nyingine. Mm-hmm. Na mimi nikasema kwa roho nataka nusu. Niwaambia sasa hii ni mpya. Wacha ile ilikuwa mzee. Yeah. Hii ni mpya. 2.5 ikuje. Hata sikwambia pesa mingi, niwaambia nataka milioni 3. Mhm. Mkinipa, mm. na nataka deposit. Nikamwambia Franco bila deposit hata usishinde ukitupiga hii story. Mm. Kwanza hebu nipe 50, kwanza nijipange pange kidogo. Yes. Ndio nione nitafikiriaje. Mm. Si nikumpima. Mhm. Nikajua hawezi. Mm. Nipe 5,000. Mhm. Nikamwambia sasa wende tulie mimi nenda kupigia simu. Mhm. Nikasema hawa watu, mimi ni wa report. Hapo malaba boda. Mm. Na bado nilikuwa na karao mwingine rafiki yangu sana. Mm. Polisi hata saizi akamfanya malaba boda. Mm. Police station. Mm-hmm. Nikasema niende ni seti ama jamama itakuwaje kweli. Mm. Yaani waseti washikwe. Mm-hmm. Sababu sasa niliona jamaa anataka kuniharibia tena kazi. Mm-hmm. Na ndio nimerudi tu hata sijamaliza miezi miwili na anataka kuchukua imani ya wenyewe. Mm-hmm. Eh, nikasema karao mia. Mm-hmm. So huyu jamaa kwa polisi kumwambia kitu. Yeah. Nikatulia tu hivyo nikawazubaishara hivyo kazi kiendelea tu, mm-hmm. kazi kiendelea tu. Mm-hmm. Hadi siku hii fanya tena. Mm-hmm. Nikawachana hiyo kampuni. Yeah. Nikarudi nikatulia. Mm-hmm. Nikarudi nikaambia mama, mm-hmm. waniitie hata watu waniombe. Mm-hmm. At least. Sababu mimi naona siko sawa. Mm-hmm. Nilikuwa namwambia mimi siko sawa. Nikamwambia mimi nimeshachukua mali ya wenyewe. Mm-hmm. Na labda mwenyewe analia kila siku. Mm-hmm. Sijui itakuwaje maisha yangu. Mm-hmm. Naambia babu unajua mimi nikuja nyumbani. Mimi siwezi. Baadaye mimi nilikuwa nikienda nyumbani mimi siko na tempa hata ungejua niko. Mm-hmm. Nakuja usiku natoka usiku. Hakuna siku nilikanyaga hapo mchana. Mm. Na ukiniona siku mniona unafikiri ndio niko. Kesho siku ndio naenda. Naweza sema nilikuwa na akili hata kushinda polisi. Mimi nilikuwa najua hata polisi vile anakaa. Nilikuwa nikimwona tu yule najua ni karao. Na hakuna na polisi angekuja mbele yangu akiwa watatu wapita. Nikiwaona mbele, nikisense hao ni makarao, mimi na driver nabadilisha barabara. Mm. Yes. Ilikuwa hivyo. Unaona. Mm-hmm. So ikaenda hivyo mtu wangu. Mm. Nikaenda kupata kampuni nyingine tena. Ya tatu. China, mimi nimeona na China sana. Na China zinakupenda basi. Kabisa. Hata sasa inafanya na China. Sasa tunaongea hivi. Oh, lakini inaongea na China. Hawataona hii sura kufuta kazi. Sasa hapo ndio sijui sana. Sasa hapo ndio sijui sana. Mhm. Lakini vizuri ume open hapo. Yes. So anajua at least huyo mtu alijua alifanya makosa. Yes. So at least anasema hivyo ili wengine wasifanye. Yes. Na mimi naweza sema tu mtu asijaribu kufanya kwa sababu yale niliona alafu acha hata kuona. Saizi wana hii gava ya saizi tuseme ya Ruto. Mm. Sio gava kama ili ya Uhuru. Mm-hmm. Kwa Uhuru nazasema, nisha wana magari mengi kuliwa. Sia taizo nakutajia tu zangu. Mm. Nisha wana sana. Najua hata mabeshte wengi. Mm-hmm. E, wengi tulipoteana. Mm-hmm. Na wengine, tumejuana kupita hizi mabiashara. Mm-hmm. Kwa pata ya tatu. Kwa pata ya tatu. Yes. Ya tatu sasa nikafanya. Mm. Na jama mwingine pia. Mm. Nikasema mimi chai mimi cheze kama mimi. Mm. Nifanye, yani sasa kitu kanikujia bado. Naona bado na ile morale ya kutaka kufanya mwisho, yani nijiamushe sasa vizuri. Mm. Wacha sasa nisharibika. Sasa nikasema acha haribika kabisa. Mm-hmm. Mimi nikarudi revenge. Nikaenda kaandikwa mahali. Si nimekuambia nikiajiriwa mimi na Kismat. Nataka tu bosi anasema usiachoacha na hii chukua hii mpya. Take new one. Siku nilienda nilikatolewa kwa hiyo nikapewa mpya. Mm. Kutoka hapo nikaanza kupigianga hesabu hii mpya. Mm. Hadi nilikuwa naiosha. Mm. Na marafiki wangu wanasema na huyu jamaa anapenda hiyo gari. Wakujua anafanya nini? Mimi nilikuwa nachora hesabu zangu. Na nikasema nikichukua hii ni ya mwisho. Naenda kuifanyia kazi. Baba nikachukua gari. Wa nikajijaza.
Unaweza kujijaza? Najijazanga sana sinyo kuji. Najijazanga sana. Ni tukochora na jamaa mwingine nikamwambia sasa mimi naenda na hii yangu. Nikamwambia usichukue yake ilikuwa ni sawa lakini imegongwa gongwa. Iko na madenti hata polisi akiona kwa barabara ataisimamisha kabla ifike. Lakini nilikuwa na hata kuifanya hiyo naogopa. Kusujui nani yako ndani? Ah, anasema iko clean. Mtu gari mpya ni mpya. Gari mpya sio msomisha ovyo ovyo. Kamwambia sasa tuchore hii. Nikamwambia tukichora hii ili nenda kufanya kazi. Anaambia ni sawa. Ikafika siku. Yes. Nikapita na mzigo. Kama kawaida najuanga vile truck inawekwa na jua vile inatolewa. Yeah. Sijasoma sana mtu wangu, lakini hapa naonanga niko fit. Hapa niko fit. Sasa hata umeona hao watu wakitoa tu. Hapa naonanga niko vizuri sana. Hapa hata nikiambiwa nikuwe karau. Mimi naweza shika watu wengi sana mtu wangu. Najua. Na hata watu wengi sasa wanajua mimi ni polisi. Asilimia kubwa najua. Na wanasema mimi ni karau. Yes. So mimi nikacheza kama mimi. Sikuambia wazazi. Unajua waliniona nikawaambia Mr. Ifanya. Nikasema acha nicheze. Sikuambia hata mtu yote bibi ama nini. Mimi nikaamsha vumbi. Nikatoa gari boda. Ilibe gari saa 11 jioni. Hiyo gari nilikuja naye one man. Nilikuja naye mpaka Nairobi. One man. Na mimi siogopi polisi. Na janja mimi sana polisi kumconvince. One minute. Na kambi nikiwa karau mimi naweza washika. Mimi naweza shika ama karau. Wakiwa tuko mtaani. Na wachinjia 100 na waweke hapa juu. Karawa akikujia huko nakupatia hivi. Hiyo mlango inakuwa iko locked. Alafu na kwanga nimejiami. Wewe shika bunduki zako. Lakini mimi nikisema nikugonge, utamalizi second kama hujakuwa maiti. Umalizi second. Kwani unasumbana kwa nini? Lakini sijawahi kutana kitu kama hiyo. Atikutishiwa masimama, umetokea wapi? Sijawahi kuona kitu kama hiyo. Naendana na kisimati zangu tu mpaka nafikisha mzigo. Kaita mali mpaka Uganda, mpaka Nairobi. Na huko atawala huko tu utawala huko tu. Huko paipu tu. Kaita mzigo nikawaka na nikarudi nyumbani. Ndio maana nikakupea direction nasema huko nakujua tu sijana nitakufikia. Nikambia hapa na jali. Nitakufikia. Kama mimi nitakufikia. Sikujua najua Nairobi hivyo. Naijua sana. Kwanza nikiwa kwa steering sasa najua ni Nairobi zaidi. Nikishinda kwa miguu. Kio kwa miguu nitakwenda kwenye vizu tuingilie hapo nipoteze. Lakini kwa steering naijua zaidi. Sana. Sikuja basi tukacheza hiyo mchezo. Huko sio wameanza kulalamika gari ionekane. Ni kweli ionekane. Wameenda kutafuta boda. Mimi sijaenda boda, mimi nimekuja pande hii. Wanasemanga hizi kamera zinaona. Zinaona nini? Kwa nani amekatwa hapa na ngoje hiyo gari itapita iangalie? Hakuna hiyo. Waniombe ujanja niwapatie ujanja kushika wezi kama hao. Mimi naweza kuwapatia ujanja. Na watashika wengi sana. Kila siku watashika wezi wa magari kama 10 ama zaidi ya 10. Kulingana vile najielewa. Watashika sana. Hata yeye nikitoka pale nitembea hapo nje, nitakwambia ni mwizi wa gari, anakaa mwizi wa gari huyo. Na sita kwa nakosea. Najua vile mwizi anakaa kabisa. Kwanza mwizi wa gari, sikupe mwizi wa pesa, mwizi wa gari. Najua vile anakaa. Kwani anakaa aje? Baba watu wana experience ba. Wakipita karibu na gari yako hapo. Mimi kwanza naweza sema na watu wanisamehe sana kusema jina Kikuyu. Mimi Kikuyu amenionyesha mambo mengi sana. Ujanja ninajua kwa kichwa, ni Kikuyu amenionyesha. Okay, fine. Tukaa. Kwa gari tukawacha nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nisiambie watu nini imefanyika. Naambia tu kazi huko mvua ni mingi hivyo hivyo. Haya sawa. Nikajua nisikae hapa. Tutaleta shida. Kitu kaniambia nitafuta kazi mahali pengine. Ndio upate hata ujanja wa kutengeneza ile mnyama mwingine. Nyumbani imewekwa iko mahali pa safe. Imefunikwa kwa karatasi. Hata mtu akuje kwa hiyo gate hawezi ingia. Na kama ataingia labda akwe ni mtu mkubwa sana polisi ama watu wakubwa. Na wawe na kalike jika kubwa. La vile este tulikuwa tumepeleka hiyo mnyama. Yaani niko waduzi. Uwezi fikiria kitu mbaya hivyo. Ngeza nikupea ajabu, jita kushtua sana. Gari kakaa huko. Tukiwa nimerudi nyumbani nimekakaa, sasa naanza kutafuta kazi. Ndugu yangu akaniambia mwingine, akaniambia sikuje utoe hii gari pande huu. Unjalindeleke nipeleke hapo. Toa hiyo gari hapo, tupeleke mahali pengine. Peleke mahali pengine. Sasa hapo imekaa kama mwezi mmoja na nusu. Mwenye pada anaanza kuwa na wasiwasi. Odha kuna wasiwasi sababu bado wale wa bosi wangu walikuwa wanatafuta gari boda na kuenda huko. Unajua walikuwa wanajuanga boda ni karibu. So wanajuanga ikipoti ikienda huko ni hivyo. Na washapiga simu huko hakuna kitu kinapatikana. Alafu wanza kabisa gari kishatoa truck wewe unjui imepotea. Wewe usitarajie unaipata. Basi mimi tu sasa wakuje hiyo gari. Tukachukua gari tukapeleka kuna place inaitwa Kiserian. Huko Ngongo na huko. Wakati tulipeleka gari tukaweka gari sasa.
Bora kaniambia yule bali nipeleka kaniambia sasa hapa penye nimefika hapa ndio niliingisha gari kwa korido nyingine ndio maana nakwambia najua hiyo gari ni experience niliingisha kwa korido nyingine uwezi itoa uwezi enda mbele uwezi ingia ndani hii ni ukuta wewe unajiuliza nilitokea wapi kama hii ni ukuta yote imeenda juu lakini nilitoka nilichomoka kwa kuna something fulani ya gari hapa juu ya kuingisha hewa juu nilibomoa ile kitu nikachomoka hapo ndio hata mtu mwingine akikuja aisitoe hiyo gari. Lakini cha ajabu nilipata gari imetolewa. Uongo. One God. Imeenda sikuamini. Imetolewa kwa hiyo shimo. Na imeenda na imeshikwa hapo lina CID. What? Sasa ikashikwa na CID wa Kimbo. Kaja wakiniona wataniua walai. Lakini sio mimi nilikuwa naye. Wameshika na yule jamaa mwenye nilikuwa tumemwachia. Akatoka na hiyo gari akaenda. Mimi funguni nilimwachia. Sasa nilikuwa najua nilikuwa namwambia basi unaweza naye nyumbani nisahau siku nataka kuja kuangalia gari nisahau. So kile tutafanya wewe baki na funguo. Huyu jamaa naye na sio ni kierera ama tunasema nini? Aniera kutoka na gari. Kutoka na gari walikuwa wanasema alishia alipiga round about gani? Sikujua alipiga sio round juu. Hebu niambie Kiserian na Githurai ni umbali gani? Kiserian umbali msee. Sasa hiyo gari mimi nilipata Githurai Kimbo police station. Gari imeenda. Hela watu lichukua, tulieka number plate ingine. Ambaye ni gari kama hiyo hiyo. Lakini kwa kiyo kisoma vizuri, haisomi ipelekani number plate. Gari likuwa KCM, imeweka number plate KCN. 451G. Na hii likuwa KCM. Number plate hapo inamalizia na N, nikikumbuka nitakwambia. Sasa naona number plate na Joseph jamaa hata kama angetaka kufanya na hii gari angeng'oa hizo vitu ama arudishe namba yake. Jina namba yake bado ilikuwa kutoa hapo ni kuifunga na kwenda naye. Alafu unajua hii gari ni ya magendo. Unajua vizuri ni ya magendo. Kwa hiyo unaenda kutembea naye. Yeah. Na ni gari hii gari patikana na mtu binafsi kwa rais. Labda si driver. Si driver tu. Hii gari ni ya kampuni. Ni kampuni inanunua magari kama hizo. Hizi nyekundu unaziona. Yeah, angalia WhatsApp yangu tunaona magari kama hizo. Hizo ndio gari nakwambia. Bas. Jamaa kaenda na gari. Mimi sijui wangi ilikuwa kana namna gani. Lakini gari baadaye ilishikwa. Ama sijui kama ni yeye alitaka tuende tutoe pesa kwa CID mimi sijui. Sababu mimi nilipigiwa simu na CID. Hivi akaniambia wewe ndio Julius niambie yes. Mimi sikuwa naogopa. Mtu wangu sikuwa naogopa. Acha nikwambie kilifanyika na utashangaza na utaona kama mimi natumia madawa. Mimi situmii dawa. Hapa. CID akaniambia kwa nini hii gari iko na namba hii? Na nikisoma makaratasi inasema hivi. Ambia boss. Ah kwanza kaniambia ndio tuongee mengi nikuje na logbook ya gari. Unajua sina? Si kama unajua hivyo? Sina. Nikapiga yule jamaa ambaye tulichora na yeye. Mwenye nilikuwa nimemwacha ndio. Unajua uwezi toa kitu kama hiyo hapa. Kwa lazima kuwe na mtu ambaye anakaa hapa akiwapima tu akisikiliza. Sema nasema imeibiwa yeye. Imeendaje? Mkisema kitu vile imeenda ananipea report. Hata mkiwa na yeye tu hapo. Ana text tu. Kuna namba tulikuwa naye tunatumia. Sasa ndio nilikuwa na hapa ninashika hii simu unajua nafanya nini? Sina text. Nakambia niko na huyu jamaa usipige. Unasemaje kitu kama hiyo? So ikafika mahali jamaa kaniambia wanatafuta gari pale. Sasa ni kitu saa 1 jioni saa 2. Si gari ilikuwa inapatikana. Sasa nilikuwa nakwambia yeye ndiye alikuwa ameshika doria nyuma. Sasa nikaambia solo huyu jamaa huyu jamaa solo mwana wafula. Akaniambia si uende wapi? Si uende uangalie kama hiyo gari kweli imeshikwa. Nikamwambia mimi niko na fare. Nikapanda gari ghafla. Nikatoka nyumbani kitu saa 9. Kuja mpaka Nairobi. Kuja Nairobi. Ule jamaa mwenye aliniachia gari akanipigia simu akaniambia, "Gari, hebu enda mpaka Kimbo police station." Kimbo police station iko Githurai ingie ndani. Ifika Githurai, unaingia ndani kabisa around kilomita karibu 5 kilomita ndio upate hiyo station. Kusema kweli mimi nilienda wakati nimekaribia hivi nikaona ndio hiyo kweli. Kweli kabisa ni hiyo. Na nimepakiwa wapi? Nimepakiwa nje. Si ndani. Na ule CID alikuwa ananiambia nimekujia na 1000 ngapi? 3. Na mimi namwambia bro usijaribu naweza pata sombi. Na hiyo sina tatizo. Sina. Lakini maneno mpaka alikuwa ananisubiri. Wewe mimi nilimpa tu story mpaka akatulia mpaka nikamwambia nitakuja kesho na nishafika. Tuna chat na yeye nikiwa nimefika. Although simjui lakini naongea na yeye nikiwa nimefika. Na naona gari ndio hii. Basawa. Nikapigia yule jamaa mwenye alisafanya gari ishikwe. Kama sasa itakuwaje bro? Kweli umetuletea ngori gani hii?
Inquiry ni kubwa sana bwana. Sasa ni kama tumechukua kwa hizi tatu tumepatia na hizi. Eh, itakuwaje bwana? Nikamwambia mimi kishindikana. Ndapiga simu kwa ofisi. Ujeshwe. Kama hii gari itaponyoka iende. Hizi haitakuliwa na mtu mwingine. Itakurudishwa kwenye kitoka. Na yeye nikaambia jamaa mwingine pia hivyo hivyo. Ule besa tulikuwa naye kwa game. Sasa basi nilimuita, nikaona huyo jamaa alinisaidia mafuel na mimi na nini, tukae naye karibu. Solona akasema hii haya watatuua tu. Hii watatuua. Haiendi. Haiendi. Wale tulikuwa rojo. Eh. Ushaipa gari polisi wewe? Mimi nilipa gari police station. Mimi. Sikupe story ya police station. Ala. Haitaenda na ikienda hata hiyo kitafuta wezi ipata. Hata hii ni wape miaka 10 watafuta wezi ipata. Ani ukaitoa police station hapo. Sasa. Ninakwambia mimi najua polisi sana. Namjua vile anakaa. Nilitoa gari station. Niye. Nakupa story yangu. Sipe story ya mtu mwingine. My brother. Kwanza ule jamaa mwenye kufanya gari kashikwa ndiye aliconnect. Ona fungu ya gari. Si fungu ya gari na kwanza ikishashikwa si gari na waka station. Mimi sijui vile huyu jamaa alipata fungu. Akaitoa police station. Ala si station. Alitoa kwa ile ni. Unajua pale ni DCI alikuwa ameshika hiyo gari. DCI. Yes. Wa hiyo Kimbo police station. Yes. Sasa fungu huyu jamaa alikuwa ananiambia imehangiwa. Hivi wanahangishanga vitu hapo. Alafu unajua ni kitu ni kubwa. Yaani hiyo kifungu yake inafai waiangalie vizuri. Mimi sijui vile fungu hili ibo huko ndani lakini nililetoa fungu nikaiona ndio hii chukua gari si ndio hii ilikuanga jioni kitu saa 1 jioni kwanza nilipatiwe fungu nikiwa wapi nilipo fungu nikiwa tu hapa tao naona pale railways kuna hizi gari za western zinapanga kitale shuttle north rift yes hizo yeah. Nilipatiwanga fungu nikiwa hapo eh nikaambia solo si ndio hii eh leo either nipigwe risasi ama nichukue na hiyo gari tukaenda basi tukaambia tukaambia twende tupimie mpaka saa 6 usiku kama jamaa amelala na kumbe hiyo saa ndio yao ya patrol. Jamaa wale patrol mpaka walikuwa wanakuja mahali nimejificha hivi kwa kuna kibanda iko pale na wasikia yani tu kama tu ikikohoa wananipiga sasa ama wananishika juu ujo wangenishika ndio wangejua nimefanya nini. Yes. Sababu nzishika huyo mtu ameng'ara vizuri ni nini? Lazima ujiulize maswali. So bahati mzuri nilikuja mtu akapiga story hapo akapiga story hiyo kibanda ni kibanda ya mboga hizi ni hapo chini nikiwa namlika tu chungu anakuta masigara mimi nawasikiza wakatoka nikaambia solo hapa tusijaribu ona hapa hata moto tumimeni risasi tukose kuamini twende tulale turudi kesho na jamaa kaniambia ni kweli tukafika mpaka Kangemi tulikuwa tunashika Kangemi saa 11 asubuhi tukutembea hakuna magari kwanza kutoka hiyo kimbo mpaka fika Dorai tukitembea hakuna gari yani usiku. Alafu pia tunaogopa kushikwa. Hiyo usiku tumetoka wapi na mleta hours. Karudi kwa lake ngemi. Kesho yake tukaenda kwa mchana. Saa 6 kamili. Nikaambia solo hasa mimi naenda nataka kwanza nikaingia mpaka report office. Nikajipeleka. Unajua pale hapa kuna kamera CCTV. Kwa wingi sana. Najua ile reporting wako watu wako waamini wenyewe. Nikaenda mpaka police office, njoo watu ni wengi mpaka jana. Yes. Nasikiza, nikaona pale ndio DCI. Na niko na simu, na naongea na best yangu. Namwambia naona vile wanakaa. Ananiambia sisi tuko na fungu. Kuna kantini ya chakula hapo. Natoka mpaka naenda hapo naomba maji ya kunywa. Mimi nawasoma tu. Nawasoma tu na naongea na yule jamaa yangu. Hapo tu pale kando. Yes. Ananiambia unaonaje? Utaenda utoa ama nitoe? Mimi namwambia aje? Mimi naumwa nataka nitoe mzigo hapa. Tushanunua mpaka 40 liters tumeweka mahali kwa kichaka. Tutaenda tuongezee ndio. Tusisimame mahali kwa petrol station. Na hivyo ndio ilikuwa. Yeah. Sisi ndio hao. Wakati alikuja nikamwambia wewe rudi uniconfirmie, hata wewe confirm. Isiwe ile nimekuambia ni ya uongo. Ila yake. Na simu tu. Unajua sasa simu nimeenda nimerudi. Yeah. Utajua mimi ni nani. Wewe nani kuja na simu tu? Vipi bwana? Anaongea tunaongea tu yeye anaongea na simu bure. Tunaongea kwa kuongea ile ya simu. Tunaongea, naongea, anaongea. Anaambia kuna gani? Nikamwambia unaonaje nikuje? Anaambia baba unachelewa. Kama kabisa Anaambia faster. Nikaambia usikate simu. Badala wewe tuletwa hapo yule. Nikaanika gurumisha gari. Kwanza nikagurumisha ikaguruma. Nikasikia imeguruma. Unajua niko ndani? Nasikia kajoto kanakuja. Unajua pale station mtu wangu. Yaani pale unadhaminiwa. Nikamwambiaje? Wewe bro. Nilitoa. What? Nilitoa. Hii station inafaa ifungwe. Sheria hakuna polisi hapo. Polisi wamelala. Hakuna polisi hapo. Afadhali wale wa boda sana. Afadhali wale wa boda. Hakuna polisi hapo. Hakuna polisi. Nikatoa mzigo. Na nikamaanisha. Na tukaweka nikasimama. Sio jambo la kupale tu kwa sababu hapo kwa nini? Pale hapo pale bado kwa fence hapo inazungumza. Si kwa fence, unajua ile station.
magari kubwa imeki ndani, magari kubwa inakaa nje. Mm. Alafu ile station imeangalia barabara. Mm. Yaani anaona vizuri, ana patrol tu pale ni kama yanangojea report, anakunywa kwa pale maji nilisha kasoda. Unajua nilitoa gari hapa nikafika Kitengela. Kama jamaa angali tu hapo. Anaongea na simu. Hivi tuta communicate tumeload credit. Haikati simu ikatui. Simu ikatu nikitulia namwambia ndio yule aruka bambu. Hebu itulia kidogo niko Weybridge napita. Mm. Na nisikie niko Weybridge nikamwambia toka hapo sasa. Weybridge ile mlolongo. Alizo saa kwa sure. Alijua gari imeenda sasa. Alijua imeenda. Wow, mlolongo. Mm. Fika mlolongo si ndio mimi nimefika. Nikamwambia faster. Mm. Alikuwa anasikia kitu kama saa 11 jioni. Mm. Tunaangaliana hivi tunapigana tunagotana tunaambiana kweli baba kabisa tunaweza. Tukatulia tukaambiana sasa. Mm. Si walikuwa wametunyang'anya? Yeah. Sasa tuamue. Tutafanya na hii number plate yake. Mm-hmm. Atubadilishi. Iko na ile yenye ilishikwa na ile DCN. Tukarudishia yake original. Kila kitu yake yani tukisoma number plate usome hapo ni same. Hata ukiangalia kwa simu inasema hiyo hiyo. Ya akasema sawa. Tukapata kazi tu hapo Kitengela baada ya siku kadhaa lakini. Tukaenda tukabadilisha hiyo gari tukatoa vitu fulani fulani tunaidecorate tu kimpango. Tunabadilisha tu vitu isikwe kama ya mchaina sana. Lakini number plate tuguzi. Afu gari inakaa imeoshwa. Kuna mitu bani tu ya vitu mebatia badilisha. Njua gari ya mchina wanga plane inanga kiti yote limeandikwa. Kwa hivyo tumekaika inaka kama ya watu. Urembo sasa. Urembo. Tukapata mtu mwingine hapa anataka mimi Masai. Akasema kuna kazi ya 15K kila siku. Tukaambiana 15. Sasa hiyo gari yetu ilikuwa imewekwa mafuta. Mafuta ilikuwa kama nusu tangi. Na ikiwa nusu tangi kuna lita 160. Elefu kumi na baki tu yetu. Sasa kuna mafuta tunaweka. Na ni hapo chini Kitengela. Tunabeba tu nini zinaitwa gypsum. Hii material cement. Tukafanya. Pesa inaingia. Nyumba tunaelele pelipa lodging. Nalipa lodging ya dawa moja kila mtu dawa dawa. Tuko tunasikia kitu. Unjua si yetu. Hakuna kitu tunatumia tu yetu. Tukingia tumekaa tu hii nani Masai mwingine akakuja akatuambia nataka gari kuendea Changarawe trip 2 na atakuwa anatupea 16K. So 32. Alafu tukienda ya 3 pia ni hivyo hivyo inakuwa 48. Tukamwambia na huyo jamaa sana. Akasema anaweka gari mafuta. Ndio tuamini akialiweka full tank. Akatuambia sasa tunaenda mahali kunaitwa Sultan Hamud. Bwana tumeshuka Mombasa Road. Unajua tumwambia gari ni ya gizi ama nini? Sisi tumenyamaziana tu. Mimi ndio yeye huyo mwingine ana drive. Sisi drive. Sisi kusonga. Na wewe una enjoy kwa sababu inaenda mbali. Inaenda mbali sikia huku. Yes. Alafu tutaki watu wengi wa upande wa tujua. Yeah. Tukazidi kuenda tukafika Sultan. Hata siku tukapiga trip 2, tukaenda 32,000. Mafuta imewekwa ni. Hatuna shida. Hakuna kitu tugarimu kwa gari. Yeah. Kuna kitu tunasumbua kwa gari. Yes. Kaanza kukakai. Sasa huyu jamaa siku moja. Siku moja tu shetani aliingia tu kwa sisi. Unajua hata hapa. Hapa sasa hizi huko hapa kwako. Sikuna hapa tunaomba mdogo. Hapa tunaomba. Ndio nasema sikuna mkubwa na kuna mdogo. Tuseme kwa hii shughuli hii mnafanya. Sikuna mtu mkubwa na mdogo. Lazima kuna yule mwenye kusema. Yes. Of course. Yes. Sasa ile mashine simu nilikuwa nimetoa. Simu hiyo inafanya sema kitu. Yeah. Huyo jamaa zile pesa ambayo tumesanya sana hiyo kitu kama 1300 na kitu kama 320,000. Ilikuwa napiana tu hesabu yenyewe tunatumia. Mimi kimpapo nilimwamini kwa sababu niliona jamaa muungwana. Nikamtrust tu. Nikamwambia mimi pesa sitaki account yangu imali na soma ya mpesa ama nilio sababu nilikuwa nataka nikuwe chini ya maji. So nini kisanga ya pili? Na sitaki ilipuke na mimi naona wewe unakuanga na issue na trust. Okay, trust mtu ni hivyo. Yes. Nikamtrust huyo mtu wangu. Kwa sababu hata mimi ulini trust sana. Nisinge kuja tu nilikuamini ndio maana nikuja yeye. Bas, sasa huyo jamaa yangu akaniambia aje? Sasa tunaongea tu. Unajua yeye ni mtu wa kukunywa. Mimi nasema ukweli. Mimi nikienda zingine mimi ndio starehe zangu sana. Yeye anakunywa, yeye hataki. Unaona? Sasa mimi naona hizi dosi ni zetu tu. Mbona ananipimia? Lakini sasa ikumwambia, anajiongelesha kwa roho. Na yeye akitaka ananiambia bibi yake labda sijui nyumbani kuna shida na mwambie sio watumie 5,000. Namwambia mimi kwangu usiwatumie kwanza. Nataka ile siku ndio watumie na tumie kitu mzuri. Watumie kama so. Hata nilikuwa namwambia tulie kidifika kama milioni 1. Tutumie watu so 2,000. Tusanyesanye hizi pesa. Unaona hii gari? Siku moja tu ifike twende iwachanishe huko. Kama tupigie wenyewe si? Niko nimechora hivyo. Tufanye naye kazi. Hiyo insurance ilikuwa ya 1 year. So 1 year kabla ende ishe. Tungekuwa tumeikulia. Jamaa kumbe ananisoma tu. Unje huyu jamaa siku moja ilikuwa asubuhi tumetoka Changarawe, tumelala. Sasa asubuhi kitu kama saa 4. Nikamwambia, "Hey bro, si nienda pale ichape kama 1-2." Na akaniambia nipo.
Njoo niacho jamaa akiwasha tunguo twake twa ndani hiyo tuvest. Mbona jamaa alikuwa ananichorea bila tatoka na gari? Njoo jamaa alitoka na gari. Alimwacha mpaka leo. Alimwacha mpaka leo. Si mpaka leo. Huyo jamaa alitoka na gari. Wa. Akakuacha hapo. Sasa niko ba ule jamaa mwenye hana biashara ule broker ule mwenye tupatie kazi sasa ile Masai. Masai ananipigia simu. Yule si niaje bana? Mbona fulani yako wapi? Yes. Namwambia si yako pale kaosh, labda ameenda kuosha ga. Jitu kuna pale tunaosha. Tuko tunapenda kuiosha sana. Yaani ikienda zikia trips asubuhi lazima ioshwe sana kama saa hizi. Sasa inakimbia trip ya kwanza. Itarudi kitu kama saa 11 au saa 12. Tena irudi nyingine sasa rudi kama saa 4 usiku. Ioshwe tena. Sasa dalala na hiyo mchanga imwaga asubuhi, sasa itaenda kaosh. Hey, sasa hiyo ni baada ya siku relax kabisa kulala tumetosheka, mtu umeamka, umekunywa ka breakfast, umerudi bado umetulia. Ndio ifike saa 6 upeleke kaosh. Sasa ioshwe saa 8 mwanzo sawa. Eh, fulani alifulani yuko. Namwambia aenda kwa parking fulani. Huyu jamaa aje aende mahali. Mbona tunaongea hivyo? Umezaa tunazidi kusonga tu. Huyu jamaa alitoka hata kuna hiyo 320 ile sikuipata. Alienda na kila. Mimi nilikauka baba. Mimi nilikauka. Yao kweli mimi nilikauka. Yaani after hiyo bidii yote. After hiyo bidii yote. Kwa alitoka na hiyo pesa yote. Wow. Wow. Alitoka na hiyo pesa yote. Wow. Na mimi nikasema nikajiuliza aje. Yes. Itakuwa tena kama ile. Sasa hiyo unajua siambii huyu Masai simwambii hiyo gari ni ilifanyika nini imefanyika kama imekuwa kwaje. But mimi najua tija kwa sana yule jamaa. Yes. Na hata kama nimeenda kukunywa. Si ndio maana nimekuuliza sikuna mkubwa na mdogo. Yeah. Sasa mimi ningeenda kukunywa nikijua na kunywa za kwangu. Sika unanipata hapo. Yes, napata. Sasa huyu jamaa anaona kama alikuwa anasikia vibaya. Na yeye atumii chochote. So jamaa alikuwa anasonga tu na gari. Na gari tu. Sasa Masai akaniambia sasa kama huyu jamaa onekani na simu yako alini block. Na ya Masai haja block lakini ashiki. Unaona? Sasa Masai akaniambia na sasa twende police station. Sasa tuko Sultan. Twende police station. Tuko Sultan. Wacha nikwambie ndio jina mimi kinahara baba. Akaniambia twende police station to report. To report. Tukiwa kwa stage pale ya Sultan Road Nairobi akaniambia hapana. Hebu tufuate hii gari mpaka salama. Tukipata haiko. Tuingie hapo salama. Ya magi jo ile mista historia hiyo gari. Sitaki kusikia mambo ya kwenda station. Jumi sijui kutakuwaje na wale watu wa Kimbo. Yes. Tukaenda tu tukafika hapo salama. Tukashuka. Kutoka pale Sultan mpaka salama ni kitu tulikuwa nalipa shilingi 100. Hakuna kitu tumeona. Mpaka jamaa anasimamisha magari zimtoka Nairobi. Unjua ni mtu ni broker amejulikana pale. Salama na Sultan emali hivyo. Ni broker na ni broker anajulikana zaidi. Alafu nasikia sisi tulikuwa tunamfanyia bei rahisi 16,000. Kumbe kuna gari na mbereka mpaka na 20,000 kwa trip. So ile fine ina na tuuma na sisi tulikuwa tunajua. Ndio maana anawapenda. Na sisi tunafurahia hiyo 16,000 tunaona atakanga bure sisi zinaingia. Sisi zimeingia. Baba akaweka mafuta. Alikuwa anasimamisha majamaa na wauliza bwana kuna gari umeona? Gari nyekundu imekaa hivi imeandikwa hivi. Unajua gari ni mingi Mombasa Road. Hata ukisema ni gari inajulikana. Yes. Hakuna ya paka nimefanya hivi. Ndivi. Twende pale nini? Twende hapo Sultan. Ingia Sultan. Oh Jimmy nimebaki nyuma pa. Angalia tu fence vile inakaa. Angalia tu fence. Kana paka report office. Jamaa akasema hiyo naelezea. Anaambia asiseme mimi niseme. Anambia mimi ni fulani. Kwa tunafanya na jamaa fulani kazi. Pale Sultan. Na tumetoka mali kuchapa kitu yangu kidogo. Nikamwambia tuta kwa niambia mimi ni mlevi na mbona nimelewa saa 5 hivi. Kambi si ulevi baba ni stress sababu hata mimi nimeshtuka. Kuchupa moja na zalewa kweli tikawauliza hivyo. Akaniambia saa wewe umefanya gari yenyewe imefanya imepotea. Akaniuliza gari na kaje nikamwambia gari na kaa hivi hivi. Mwenye amepotea ni na gari ndo nani fulani fulani. Nikamwambia lakini sio kuiba meiba. Mimi kile najua labda tu ni mali ameenda. Akaniambia na mbona unakuja kuripoti kama si ya kuibiwa. Yes. Nikamwambia ni sababu simuoni. Na gari nafanyaenda kazini. Si ndivyo simuoni. Na ndio nimekuja kupata usaidizi. Yeah. Ati labda ameuawa kitu kama maijakiwa. Yes. Gari ni nani? Hata gari ni ya China. Na hata boss mwenyewe ako China. O China. Na hata sasa sikia hizi story. Sababu nisikia hizi story, hata mimi ndio nitafungwa sababu mimi ndio nilileta yule jamaa. Sawa. Kaniambia kaniandikia kaniambia sasa enda pale. Sasa nimetumwa kwa DCI. Ndio Sola ananiambia niseme kila kitu. Na Sola ajili kunaenda. Ndio Sola alijipata ndani. Uongo. Ayaye. Ya. Alishikwa. Bro. Alisema ndio nisametu. Aki kwenyako. Wewe ndio ufanya uchungu nini ukora hapa? Si sawa. Ani jamaa alienda ndani. Si sawa, si sawa. Mpaka alifunga. Na jamaa alishikwa tu bure. Unaona huyo? Awe anasema anga alishikwa bure. Wale mtu wa circus tu. Wale mtu tu kitu. Kini si pesa mingi tu, si pesa kidogo. Tuliwa 60,000.
kwa kushirikiana. Haya. Sasa tulifika pale, sijamini nimeripoti sasa tumesema gari imepotea. Yes. Ah, si idea ukataka kuniweka hata mwenye ndani. Nikamwambia wazee mimi msiniweke ndani. Wacha mtu jamaa tujue anapatikana ama hapatikani. Sio kama truck. Unajua ku truck niliambia jamaa kwa wapi? Ako maima hiyo. Niko Sultan, niko sasa salama. Niambiwe ni kilomita ngapi? Sikuamini. Unajua hapo ndio niligundua kwamba truck ya asili inafanya kazi. Hapo niliamini. Yao ni mbaya. Mtu aliniambia hivyo. Yao ni mbaya. Mimi nilisimama tumeongea. Nikachukua simu nikapigia ndugu yangu mwingine anafanya kazi kama hiyo. Nikamwambia bro niaje. Hebu unajua sasa ni ndugu hizi kata. Nikamwambia niangalie kwa inaambo umeshita yangu sijui hapo wapi. Ndio aliniambia nini? Aliniambia sio jamaa namuona maimai. Nikakubaliana. Kwa hiyo nikasema tukata haja mama ananiambia ukweli. Akama imaya akaniambia kama imaya unaona kama anasonga. Nikaona ni ukweli. Ni kweli. Na wale walikuwa wamesema kama imaya amesimama. Wale wa kwanza CID sawa wale pale ndani. Na mimi sikuambia ama CID kwa nimepigia mtu ameniambia hivyo hivyo. Nikanyamazia tu. Nikasikia haya. Julius, wewe enda. Kesho asubuhi nitakupigia simu. Alafu si nimesikia ni maimai. Nimeacha tu na kina Solo, nimeambia Solo nienda kulala lodging pale, Solo amenipea dawa tatu. Mimi kwa matatu ndani. Siku kwenda kwa lodging. Nimeenda kulala pale, mimi kwa matatu. Si nimeshika gari nimeonekania maimayo. Nilikuwa nasema hiyo gari nikutana naye mbele. Nilipanda matatu kanishukisha Nairobi, nilishuka Nairobi saa 4 usiku. Nikasema sijatosheka. Nataka gari ya kwenda Narok. Ndio nishukisha maimayo. Nikashuka maimayo kana mpaka police station saa 7 usiku. Nikazunguka hiyo fence yote siku na hiyo gari. Nikarudi ka lodge nyumba saa 9 hivi. Sasa uzingiza nimechoka mpaka miguu. Nika lodge. Kuloje asubuhi kitu saa 2 wale masaidi wa salama wakanipigia. Vipi eh? Uko wapi? Hatunajua rafiki yako alishikwa. Sio wewe ananiambia? Na mimi pale pale nilijua tu amezima lazima aramshika. Sababu nisiwa kisema waje tu tuweke mtego na Ivasha. Na kweli alishikwa na Ivasha. So mimi nikikimbia pale maimayo kumbe jamaa alishikwa wapi? Ivasha. So ulikuwa unaifuata hiyo ilichukue asishikwe na gari ifanye nini? Yes. Yaani mambo mengi siku yako tu tuombane msamaha hapo story. Yaani kisilipuke na gari irudi tu ifanye hiyo. Yeah. Eh, hayo uko wapi? Nikambia mimi niko sema kweli. Si ni yule jamaa anatrakini mtu. Nikambia mimi niko maimayo. Na kwa nini uko maimayo? Nikambia tungoje. Nikambia mimi nilichanganyikiwa siku na mimi kile mnaniambia. Lakini niko maima. Na mkitaka popote penye mtaniambia mimi nikuje mimi nitakuja. Akaniambia ni sawa. Anaambia tukutane na Ivasha police station. Haki ya Mungu mimi nilijipeleka. Mimi nilijipeleka. Ilienda mpaka station na nikauliza gari iko wapi gari nyekundu hiyo. Na wakaniambia iko. Na wakaniambia mwizi yako hapa ndani. Na wakamuita saidi ya wakati ya wale masaidi wamekuja aliitwa. Akaulizwa, "Eh, ndio naipa gari?" Akaulizwa pale pale. Sasa unajua kuongea. Sasa ile before tuanze kuongea naye kuna sign nilimpatia kwa lugha ya Kichina. Nikamwambia asiongee, atulie mimi nitamaliza story. Unajua mtu wangu mtu anamaliza story ana shilingi hata moja. Ukumbuke huyo jamaa amenikosea. Yes. Ametoka kutoka huko kote mpaka penye nimempata. Yeye ameshangaa mimi kumuona sababu ako na Ivasha na mimi nimetoka huko kote. Hajui nimekuja na vinu gani. Na hajui nimekuja kutakuaje. So nilimwambia tutulia, nitamaliza. Kwa lugha ya Kichina kuna vile nilimuongelesha na akatulia kweli. Jamaa akatulia. Saidio akaniambia unaonaje? Akaniambia sasa mimi naona hivi. Huyu jamaa unajua kwa na familia. Mimi sitaki tumharibie familia yake. Kile mimi naweza sema tu bosi mtusamee. Kwanza mumsamee mimi sasa mimi nimewafanyishia kazi yote na msamee. Akaniambia sawa tu tutakusamea lakini urafiki wako lazima aende jela. Nawaambia hapana, msimpeleke jela. Unajua sitaki unajua tukifika wali ya jela ataamua aseme. Atasema ukweli. Atasema ukweli. Hii ndio kinyume jaribu kuavoid. Na mimi nawaambia mimi sitaki aende ndani. Na kweli nilikuwa mandio msimamo. Lakini huyu jamani yule kichwa yake ilikuwa ngumu. So tukasemekana report salama. Station. Lazima turudie report wapi? Sasa hata na Ivasha wana shida na sisi. Tukielewana ni sawa tusipoelewana sawa. Tukapiga U-turn tena mpaka wapi? Na gari. Yeye akaiko kwa land ni Ford Ranger KCG. Mimi nikaambia niendeshe. Kwa njoo nilikuwa napigia dereva huyo jamaa huyo CD nilikuwa nimembeba njoo nilikuwa nampigia. Niko nafikiri nimgongesha kwa lori huko. Omgongesha kwa lori huko. Mimi nasema sasa huyu jamaa sasa kwa nipeleke kwa jela manini. Huyu mimi ndio kwa land. Lakini namuongelesha sweet. Mpaka ananiambia wakati niligundua ana maneno aliniambia mtafute 60,000. Mtafute 100. Na si chini ya 60. Mambo yenyewe itakuwa nzuri. Na mimi sasa hivi namuuliza 60. Anambia bana, wewe chukua ni dhati baba. Usiharibie. Unao jamaa kifungwa. Kutakuwa na shida.
Aya, ni tukafika Sultan. Kufika so not Sultan, tukafika mahali kunaitwa Malili. Malili. Malili wakaniambia ni ipaki huko ili watu wasijue kusanga, ni ipaki kule, alafu tukuje tukule. Kuna mahali walikuwa wameatisha kanyama chakula pale, kanyama choma hivi. Ndio nikimwambia ni ipaki pale gari. Ndio nilikuwa nimeamua niende sasa niachie jamaa ngori. Nilikuwa nimeamua. Siende ile shida. Nilikuwa nimeamua sasa nimuachie hiyo shida, mimi niinue na gari. Si niko na gari. Kitu kingine akaniambia hapana. Unaweza enda hivyo, ndio ilipuke zaidi. Hebu acha tu. Nikarudi nikatulia. Na juu huyu jamaa sikujua ameongea. Nilijua ametoka nao kutoka all the way kutoka Naivasha mpaka hapo. Sijui amesema nini. Mimi nasijui kweli. Basi kama ndio hivyo. Wewe noma. Kule chakula tukaenda. Tukafika Sultan. Hiyo siku tu alitoka. Hiyo siku tuliachiliwa. Tukafika. Nisia yao akiniita. Kana message Julius, wewe unaonaje? Sasa wewe mimi naomba tu jamaa msamaha. Mimi sina kitu kingine za kumwambia. Sababu tajiri yangu mwenyewe akijua gari yake ilikuwa imeenda, hata nilete shida. Na mimi ndio nimeita huyu jamaa. Na huyu jamaa alikuwa hata mimi nashangaa mbona anafanya visana kama hivi. Familia yake kwanza ni ndogo. Unaona? Naunda kaka Swahili ndio at least awachiliwe. Na wale wanasema tupatie hii 60 lakini yeye anafungua, yeye anaenda paka aende jela huyu. Paka aonje jela huyu. Na mimi namuuliza hapana. Acheni tu. Bado mwanzo. Huyo solo, huyo sasa huyo Masai kwenda Solomon. Akaniambia ndasi wacha jamaa kule kinyo anakula. Nikamwambia hata kama atakula mimi nitakupatia funguo hii gari. Mpaka ile siku deni nitafanya nitaisha. Sasa nikauliza wewe unapata do? Anaambia eh tuwapatie lakini na yeye mfanye uamini. Nikamwambia mimi wacha ule. Yeah, umeshika mimi ndio nitakuonyesha uamini hivi nitafanya naye. Hapo kula 60K. Walichukua 60. Okay. Nikapatiwa zaidi nikapatiwa funguo. Nikatoka naye. Jamaa pia mwacha nyuma. Yeye akasema nenda kuoga atulie. Jioni tukutane tuongee alafu tuendelee kazi kwa hiyo siku nyingine. Tukaenda Changarawe na hii jamaa. Sultan tukaingilia pale salama tukaenda huko wa Masai huko. Tukaenda tukapiga trip moja. Ilikuwa ni sala mbaya. Piga trip moja kurudi parking. Huyo jamaa mwenye kiliwacha kwa sel, huyo ametoka akapigia ule jamaa yangu tuko naye ule sub broker huyo. Mwambie, unajua nini? Ano jamaa uko naye. Simu ndapigwa marisasi. Bro, mimi nakwambia ukweli. Uongo. Aki alimwambia. Si ndapigwa marisasi ukuhi wa kumiminia vitu ushangae. Wa. Sasa yeye ananiuliza. Mimi mpenda urafiki yako. Niuliza kwa nini? Anajua wale jamaa anapiga story nyingine. Hadi mimi nashindwa kuelewa. Mimi sielewi. Anaambia mara risasi, mara nitapigwa risasi. Sasa mimi naisahau kumuonesha ni kwa nini? Na mimi namwambia risasi kwa nini aje? Bro, nini noma sio? Risasi aje? Anaambia kama kuna shida, hebu muongee na huyu jamaa. Anaambia achane. Kwanza ametufanyisha kazi mbaya, tumemtafuta mpaka Naivasha huko kwote, ametoroka na gari. Tena anataka yani baada anaongea vibaya, anataka bado mimi nimbembele. Nikamwambia afanye vile anataka. So huyu jamaa aliingia na uoga. Eh? Huyu broker aliingia na uoga. Lakini akaniambia tu kama kuna shida niongea nani? Unajua alikuwa anaonesha huyu jamaa ni risasi ina gani itakuja kwa njia gani? Hakumuelezea. Unajua hakuwa imuguzia mpaka huyu jamaa akashikwa. Sasa si kawa hivyo. Mimi nikamwambia sasa amwambie. Yeye afanye vile anataka. Kama kuna kitu namsumbua. Na huyu jamaa akamwambia. Jamaa anasema wewe urudi nyumbani ama ufanye ile unataka. Ya kumbe nilikosea mjia. Jamaa alirudi station hiyo. Wa. Hiyo station. Na akaelezea kila kitu sasa vizuri. Fresh. Akaelezea vizuri. Kwanza mimi kumwambia so nimeshaambia wasee wananiangalia wananiambia tu hivi watu wewe ni mwanaume tu. Anaelewa watu wewe na uko roho. Kai. Akidi ndishiko tena. Eh? Ndishiko. What? Nikiwa nimezubaa kwa Sultan. Mimi naona simu ya DCI. Jamaa alikuwa mjaluo. Anipigia simu aniambia uko wapi? Naambia niko wapi. Si nikwambia mimi nikipigwa na simu namwambia kada ile kipenye niko. Nikamwambia niko Sultan. Akaniambia ile gari station. Kuja na gari station sasa hii. Yes. Nikamwambia okay. Nikaona huyu Solomon, huyu Masai nikimwambia story, huyu ndamwepa tuna hii gari. Sasa ningeingisha nje ya mchanga. Tapito leo tuko nipoteni nikienda mpaka nitoke Nairobi. Nikiwa nachora hivyo, mbo tayari awasaidiwa huko hiyo center. Hiyo Sultan. Mtu wangu niliwaona tu hivi. Ile ndiyo nilienda wachana. Ukaacha gari. Niliwacha gari mimi. Niliwacha gari nikaenda kampiza, nikawashinda kwa mbio. Na nikaenda, wakatuma mpaka pikipiki na nikaenda, nikapotea kwa manyumba ingine hapo. Wa. Mimi nilienda.
Nikaingia hoteli ingia nikaanza kuitisha maji. Sasa nilikuwa naogopa tu watu wenye wanaingia watani mimi anajua sura ama nini. Lakini iko hivyo. Na ni kama walikuja wakanitafuta hapo wakunipata. Lakini siku ya foto ikifika mtu wangu, nikaona kitu kinatufanyika. Ni hivyo. Si mimi nimejua wameenda. Na mimi nikarudi pale stage. Sasa nipimie, nimeona kimeharibika, nirudi kitale nyumbani. Nikaomba fare faster. Nikatumiwa kwa mama mwingine hapo Sultan. Nikatumiwa anga zao mbili, nakumbuka sana. Nikamwambia dawa mbili ni stand. Jusa nilikuwa najua na watu wa trailer. Na sitaki kuomba mtu ambaye ananijua. Naomba mabeste wenye siwajui. Lift. Lakini kitu kaniambia sio upande hii minibus. Ushuke Nairobi connect. Nista tu nikienda kupanda tu ningie mguu tu hivi kwa ile minibus. Ah, sijanganganiwa hivyo. Kuja hapa. Na bado wako nishika. Walikuwa ngapi? Wote niliwaacha. Said watano. Ah, niliwaacha bro. Hii ni kitu hata kwenye wao wanaona hii film wanajua. Hata hao wanyao wanajua, mimi naambia ukweli. Watano. Niliwaacha kama wangenipigia nduru, wala wangeniona. Mimi sijafanya Ramadan, sijakimbia. Lakini najiamini kimbio. Bati wakati ule, sasa hivi nimechili. So kulienda aja alafu kutoka kwa kisanga paka ukaji nini ka change usabia time sasa tumalize yes napata sasa mimi nikafanya aje mimi nikachukua nikafika sasa niko Sultan nimeshikwa walinipigia nduru nishiko na umati ya watu eh nikapeleka mpaka kwao akasema hapana huyu sio mwizi tunataka atusaidie kwa uchunguzi wanaangalia betri hapo kwa uchunguzi. Yes. Huyu ana shida hata msimpige wala nini. Yes. Pingo. Ingisho kana hiyo phone ranger. Hiyo ndio nilibeba huyo jamaa. Hiyo ndio nilibeba. Sasa kumbe gari likujua na huyo jamaa. Huyo tu aliripot. Aliipeleka tu. Hiyo gari jengo anaacha si rahisi. Ikapeleka kwa yule beste. Sasa mimi nikipeleka station nilipata iko station tayari. Sasa nikafunguliwa mashtaka vizuri. Nikaambiwa sasa tunataka tu tuambie mwenye hii gari ni nani. Nikwambia kama vile mwanzo niliwaambia gari mchina mwenye yako China. Na mkitaka namba, ili kupaka na namba nimezisave hapa za China. Nikawapatia, wakipiga inajua hizi ingia. Niwaambia ananipigia mimi je impigia yeye ananipigianga mwenyewe. Anapiga ingi na kweli kiangalia na kodi ni ya China. Nilizipatanga tu kwa online tu. So nilikuwa nimejifunga. Mokora lazima utafute mbinu zote. Nikawa nimepiga. Wakapiga simu iende. Sasa wakaniambia, nikasikia wanasema haya, wakaita huyo jamaa sasa. Hata pale kwa kuojiwa sasa kabla wanioji. Kila mtu rumu yake. Mimi rumu nyingine, jamaa rumu nyingine. Kila mtu aseme vile liko. Huyo jamaa aliropoka kila kitu mtu wangu. Mimi jaribu kuruka, yani nakuja naambia mambo mengine na kweli ni yeye amesema. Sasa wakaona jamaa anazidi kuruka. Wakasigina, wakapeana sigina station zote la Kenya. Kama mnajua kitu fulani fulani na kali na hivi na hivi na hivi. Ile station yenye tulifanya kisanga huko, wale walienda kwa report. Huko ndio ililia hiyo alarm. Hai tunajua. Sasa nakumbuka ngeli wanga asubuhi nikiwa wakale Katundu. Kama jaira kachai napenda ile kuangalia. Hope labda hoje siko lakini kwa sasa kuna kashimo mnachungulia ngo mtu kashimo kadogo. Kishughuli hivi nikasikia polisi mwingine anasema, CID mwingine anasema, nasikia anaulizwa, madam mwingine anamuuliza, na leo tunapeleka hawa jamaa kotini. Nikasikia tunawapeleka, hata mali ilipatikana ni ya Western mali fulani. Karibu nikaambia huyo jamaa, nilikwambia tu hii tunaenda kufungwa na usilalamike, wewe tulie tu, tufungwe roho safi. Akaniambia tayari amekubali. Unajua alikuwa anaogopa niseme, sababu wale majamaa walikuwa wanasema nasikia ati mwenzenu ndio ameharibu idili nani. Sasa sitaki kumsema, je atapigwa. Sawa? Alafu pale ndani majamu wengi walikuwa upande yangu sana. Yule nilikuwa nawaelezea walikuwa nakubaliana na mimi vile nasema. Wakasema sasa akusema sasa asubuhi hiyo. Kotini. Tukashikanishwa na yeye. Kaipeleka kotini to Kilungu court. Kilungu. Ai, kuna majina huko. Ni kampani huko. Kilungu. Kampani huko sio huko. Okay. Kwa salama ndio kuna kanjera. Huko tuko police station ya salama inaingia huko. Okay. Kinunguni jina kama hizo. Wapelekwa. Kashtakiwa kupatikana na mali ya dhamana. Kinyume na sheria. Yenye sio yenu. Mali ya dhamana ya milioni 8. Yenye sio yenu. Si yetu. Hata lazima tu kinyume yote walitangaza kwa nini kwa koti? Kinyume na sheria kupatikana na mali kinyume na sheria. Mali ya dhamana hii na hii. Ikasemekana siku 7 au kusema 14, wasema 7 days.
turudi pale. Wakati tumetoka tu sisi tumemalizia tumerudi. Mm. Wakati tumefika tu station. Mm. Na tunapata wale sasa mwenye hiyo gari sasa mwenyewe. Washafika. Bro na jua uliisha. Anauliza, mimi nilijua nimefungwa. Mimi nilijua mimi kuisha. Mimi nilijua hivyo. Hata nilikuwa naambia jamaa kubali nenda kufungwa. Kwanza nilikuwa namwambia tu nikiwa na roho yangu namwambia tunaenda kufungwa. Wewe ujue tu tunaenda kufungwa. Tumejiletea wenyewe na tunaenda kufungwa. Alipoongea. Na wale makarao wangeweza kuwasaidia wale mabeshte wenu. Wale wa boda. Sasa wale wa boda unajua sasa kisanga ishalipuka. Si ndio mnawapigia waweze kuconvince wale. Kutoka hapo unajua kwanza niwaambie mimi hata kutoka hapo simu nilikuwa naenda mteja sana. Yeah. Nilikuwa nakaa mteja sana. Mm-hmm. Nilikuwa sipatikani kwa simu. Hafi ile namba nilikuwa nimezitupa. Sikuwa nataka story na simu. Nilikuwa nasema ni kabla simu tutatoboa. Basi. So akafika. Mchana akauliza kama anajua. Haya akanipoint mimi ananijua. Akasema anajua huyo lakini ule anamjua yeye ni dereva wake na huyo ndiye alikuwa na hiyo. Mhm. Sawa. Tukabadilishiwa pingo. The same day tukarudishwa kotini. Hiyo siku tu yuadewa masaa. Nisiona ikiwa hivyo. Tukarudishwa huko mchini akasema yeye ametusamea. Mchini mwenyewe alisema hivyo. What? Alisema ametusamea. Na kama malipia yeye alikuwa na haja na gari na kama imepatikana yeye ametusamea. Kama kuna kitu kingine sasa yeye ajui. Na akaapa mpaka pale na Biblia. Sisi kasemekana tunatolewa wapi? Ikasemekana kwa sisi wale makarao wale masaidio walikuwa wanataka soso na hakuna mwenye ako naye. Huyu jamaa mwenye tatu jua alipeleka kwa. Ikasemekana mpaka tutoe pesa. Hoa. Sasa bila waliona tuna ndoo. Mm. Walipiga transfer tena. Mpaka kwa ile station ambayo waliripot mara ya kwanza. Mwende mkawazie ndani. Sasa tukaenda mpaka station. Mm. Kaenda mpaka station tukafika. Ilikuwa siku ya Saturday, Sunday wakakuja wakatu vidole kawaida, kutubuku kesho kotini. Kuna jamaa mmoja alikuja pale best yangu siwezi mtaja sana. Mm. Akaniambia yeye anajua na makarao hapo. Alikuwa ananiambia bwana anazasikia vibaya sana nikienda jela. Mm-hmm. Jo alikuwa ananiambia mimi ni mtu natumia akili tu ni vile watu wananikosea. Mhm. Akaniambia acha tuchore tuone. Akaniuliza tu mpata mwanya unazaenda? Nikamwambia haraka sana. Mhm. Akaniambia sawa. Si nilikwambia nilikuwa nimetumiwa dawa mbili. Mm-hmm. Yule sister. Nilikuwa nimejiweka kwa jacket hiyo jacket ilikuwa ile inakaa namna hii. Mm-hmm. Hata ukiipasua hapa naika pesa utajua. So nilikuwa nimeweka hapo dawa. Ndiko dawa. In fact hiyo ilikuwa noti ile ya mwisho. Mm. Unakumbuka nikiwa cell nilikuwa nasema kana hiyo noti mbaki sijui siku ngapi ifungwe. Kwa nakumbuka sana. Mm. Noti ile mzee. Unakumbuka ile ya dawa? Kile kikubwa. Kile kikubwa. Okay, sasa. Tukawa tumepeleka pale ile station. Yes. Tumefinywa vidole. Yeah. Ndio nilikuwa nakueleza. Ila usiku. Mm. Kuna mwandazimu jamaa naweza sema akiona giza. Nisikie jamaa akisema akiona giza. Yes. Wazimu inazidi. Oh. Na tulikuwa pale ndani. Tulikuwa watu wawili wa gari. Mm-hmm. Tulikuwa na jamaa watoto wamechoma shule kama watatu. Mm-hmm. Na tulikuwa na yeye wazimu mmoja. Yeah. Alafu kuna jamaa alikuwa ameiba kondoo. Nakumbukanga sana. Mm-hmm. Na yeye station. Mm-hmm. So hiyo harakati hiyo wazimu. Mm-hmm. Hiyo harakati ya kusumbua. Juu jamaa alikuwa mpaka pale ndani najua anapiga ile mkebe yenye mwanadamu yuraino na ipige na maisha mwezi lala hata. Mm-hmm. So alizidi aje akaenda akashika ile mlango ya ndio asel. Mhm. Akaitingisha hivi bana. Mm. Hadi mlango ikafunguka. Kufunguka mimi sikuenda. Mhm. Nikasema sasa unajua imefungua bado kuna ile nyingine. Mm-hmm. Kuna nyingine kuna iko mbili. Mm-hmm. Ni kama sasa ingia kwa yafu ingia hiyo. Mhm. Sasa ikawa imefungua lakini bado hiyo. Sasa mali imefungua tuko kurumi ya wanawake sasa si watu wote. Mm-hmm. Sasa walikuwa kama watatu wanne. Mm-hmm. So, pia walikuwa miongoni wa wale wa jamaa walikuwa pale wa shule wamechoma shule. Yeah. So ule jamaa yangu. Mm-hmm. Na ule karao, ule jamaa, hiyo sikutaka kusema ni karao kwa sababu yalinisaidia bana. Okay. Ya kama amenisigi na kaniambia ni ponyoke. Mm-hmm. So hivyo ndio mimi nilifanya. Ukatoka. Nikachomoka. Mwendo wa saa 5 hivi na. Wow. Mm. So ulihepa ndani. Hepa ndani na jamaa mwingine sikumjua. Sikutaka kujua atanifuata mimi bora nimetoka. So mliamua kutoroka. So mimi nikachomoka mimi nika. Mlikuwa kimoja na huyu polisi? Kuna mmoja kwa wale, mmoja kwa wale. Mlikuwa kimoja. Sasa sitaki kumtaja sana. Oh, sio yeye alikusudia. Nilikuwa nakupea story hii 2000 ile. Mm. Hiyo pesa pia ilichangia hata yeye kuniachilia. Oh. Jini nilinunua hizi kuna pombe zinaitwa Kavera. Eh. Zile za Uganda, za sachet. Eh. Hizi ninunua sana. Sababu nilikuwa nimejua kesho yake tunaenda kufungwa. So acha nikunywe leo kabisa, ile nifungwe kabisa. Okay. Na nilikuwa nimenunua karibu seli nzima. Unaona inauzwa kama 35, 35, 30 hivyo.
So ya dawa moja ni mingi sana. So kupitia hapo mkakuwa mabeshte. Kwa mabeshte. Na huyu jamaa ni alikuwa ananiondoa ananiambia bwana kama si rafiki yako na wewe ungekuwa hapa. Wewe unakaa uko na akili sana. Na ni polisi alikuwa ananiambia hivyo. Ani polisi anakufungulia selu utoroke. Hata. Na ukapita mlango ya gate ya hiyo nini? Nilipita hapo. Hapo ndo nilipita na hapo ndo nilienda. Unajua nimeenda kama kutoka mpaka wapi? Sinde sijui hapa naweza sema ni wapi. Ni kwa wapi yani sana? Nilienda kama around 2 kilometers. Nikiwa mbio. Mwanaume hapa tu nilisikia filimbi. Oh. Nilisikia filimbi sasa. Tena ungerudisha ingekuwa tena mauano. Sasa ndio ndio angeniua kabisa. Ndio angeniua. Sasa mimi niliendanga hivyo na ukaenda. Nilienda hivyo, nikatembea kutoka pale mpaka penye nilienda kalala. Nilitembea 13 kilometers. What? Yes. Hizo kilometers nasijuanga kabisa. 13 kilometers nilitembea usiku. Ilifika penye naenda kitu kama saa 9 hivi. Kwa miguu. Nilikuwa nikiona taya yote. Wacha gari. Naingia kichaka. Na si kichaka naingia si hii ndio shamba, niingia hapa. Naingia ndani kabisa. So nikiwa kule mpaka nisikie kitu imepita. Unajua kadri nisikie filimbi nilikuwa najua gari itatokea nyuma ama mbele. So hakuna gari nilikuwa nikiziona hapa. Na staki kabla ifike niwe nimeponyoka. Si nimekwambia siebi hapo kando. Sababu sikuwa najua na mbinu gani. Unaweza jua tu mtu amejificha hapa. So nilikuwa naingia ndani. Hadi nikafika penye naenda. Wakati nilifika penye naenda nikaambia yule mwenye amini yule mwenye nilikuwa nenda kwake mimi nilikuwa namjua pasiwezi mtaja nikamwambia mimi ndio huyu akaniuliza wapi ni wewe akaambia ni mimi akaambia imekuaje akaambia kwa rafiki yangu amenifungulia sikumpea story mingi ati wewe kuna mtu ameonga mlango ama nini akaambia rafiki yangu mwingine kwa amenisaidia sawa akaniambia sio kosefu nikamwambia si kosefu nitafutie mali nipumzi njoo niguze nimechoka mtu wangu na nimungu chini kwanza kwa sasa huwezi kana viatu. Unaweza kaa hivi lakini huwezi kana viatu. So ndio huyo mimi nikaa kwa mahali nikapumzika. Nilikaa kwa hiyo nyumba 4 days kama sitokangi nje. Sitoki nje. Kukula na kulala. Kula na kulala. Chakula naletea watu wapata ule jua. Sitaki sasa hiyo simu. Sitaki simu kabisa penye niko. Nilikaa 4 days kama sitoki. Siku ya 5 nikajijaza nikaanza kutoka. Ingeingia machumchumu zangu ile kidogo kidogo. Basi, dakamisho nikaamua sana nikuje nyumbani. Baada ya siku 9. Ilikuwa nasema nikipanda hiyo siku 4 labda wanatagana kila gari wanaangalianga ndani. Unaona? Na ujue kesho yake ilikuwa maandi nyenda kotini. So ile rafiki yangu alipelekwa kotini pekee yake. Pekee yake. Pekee yake hivi. Na akasomewa na akaruka mashtaka. Na akafungwa. Na alikata lakini baadaye hii kesi ilitupiliwa mbali. Hakuna mwenye alifungwa. Yeye hakufungwa. Lakini alikaa rumande kwa muda. Okay. Zaidi ya miaka 2. So mimi nikarudi nyumbani. Siku nimerudi nyumbani. Sasa nikuambie kitu ambaye nataka tumalizie. Nimekuja nikaambia wazazi vile sasa iko na mimi naona sitakaa kwa hiyo boma. Sasa nimeona maisha yangu sasa hapo sasa imekuwa mbaya zaidi sasa. Yes. Imeharibika. Madhe na wazazi wangu kwa jumla wakasema wanifanyie kitu naitwa nini? Yaani tu ni kuniombea na kuleta hata mapastors waniombee hiyo mambo ipotee, nisishikwe ama nisifanywe kitu mbaya. Mimi niko hapa hali nilikuwa naomba basi nikufe tu. Sababu sasa naona hizi visanga ndamaliza lini. Hii niko bahati nzuri. Wakati umefanya hiyo tambiko kama leo usiku. Asubuhi yake maskara alijia kwangu kama wote. Na waliingia kama tu nimetoka kwa mlango. Sasa naenda kwa nyumba ya mama yangu. Ile niende nitulie tu huko. Nilikuwa napenda nikae kwa nyumba. Unajua kwa nyumba yake nikikaa naona nje kuote. Yes. Naona kuote. Mtu akitoka pia anatokea na muona. Lakini unaona tu Mungu naye ni nani? Kutoka tu kwa nyumba kuja tu kwa nyumba ya mama. Nimetulia hata sija mimi sikuwa nimewaona. Iko sister yangu mdogo alikuwa na tufanya kufuafua hapo nje. Amekuja mbili. Akaniambia hey, unajua nini? Kuna watu wameingia kwako. Nani watu wameshika mpaka hizi marungu? Zile fimbo wanakuanga nazo. Na unjui bibi yangu bado alikuwa pale. So mke wangu alimuulisha kumuuliza mzee yako wapi? Akamwambia mzee bila alitaka kazi hajawahi rudi. Amuongea sema ongei. Aya sawa. Wakaachana naye. Wakaenda penye mama alikuwa anatengeneza tu mboga mboga hapo. Sasa nikiwa ndani yusi kuwapa hiyo muda au alikuja kuambia sorry baadaye walikuwa anawauliza. Nikakuta baba my friends huko. Alikuwa msimu wa mahindi. Kapotea ndani. Nikakaa ndani, kakaa kwa hiyo shamba ndani. Hai jioni mimi nikaona hapana. Nikamwambia wazazi mimi sitakaa huko. Life yangu iko in danger. So nikapatiwa fare. Nikaondoka nyumbani. Kuja saa mjini Nairobi. Kwa Sultan upya.
Wakati ulikuja huko ilikuwa aje? Sasa mimi nilikuja huko nilikuwa na wasiwasi tu. Juu sasa naogopa kuenda kampuni yoyote, naogopa kuwa na simu. Hata nilikuwa na kodi yangu niliuza. Sasa ndio nitoke pale. Sasa sasa nilikuwa naona hiyo mtaa kama ndio nimenunua alafu na bado tu watu wananijua. Si nihame. Kauza tu bei rahisi nikaondoka hiyo area. Nikapanga watu wangu nikwambie msijali mimi niko lakini sitarudi nyumbani kwa haraka. Kukuja nikaingia mjini. Kile kampuni lienda nikapata. Kile kampuni lienda nikapata. Nikiwa tu kazini tu, mimi nikafanikiwa nikapoa gari mpya tena. Nikiwa nimetulia tu. Niko kazini. Msichana mwingine yani wale wako trip wa kuhesabu trips akanipigia akaniambia vipi kuna watu wanakuja kuna watu wako hapo watu watatu wanne sasa washamuondokea wamemwambia hawa ni jui yani jui akasema kuna jamaa mwenye hii namba anaonyesha namba yangu anasema yeye msimjui lakini yeye anasema aliwaona akajua ni maska akanipigia nyingi ile sasa wakati alinipigia mimi nilikuwa najua mambo yangu unaona si nijui tu hawa nataka nini jui nilikuwa nimeangalia kuna kitu nimefanya kwa hiyo kampuni nikajua hawa ni wale wale. So nilichua tu gari moja. Sikutaka kujua. Niliendesha gari kutoka pale ni karibu kilomita 20 nikaipeleka mpaka kwa parking ya mtajiri. Hiyo siku ichukua. Kapelekea mwenyewe gari na sikumwambia naenda wapi. Na nikazima simu kabisa. Kile simu alikuwa anatafuta. Nikaizima kabisa na kutoka wakati ule sijaifungua. Hadi line iliuzwa. So mimi nikatulia nikashindwa itakuwaje sasa maisha ndio hivyo. Pale kazi tu nimewaacha kwa sababu sasa unaona nimewaacha mwenyewe. Kuna wamenifuta. Lakini kwa sababu tu ya kuuliziwa. Kakaa hapo siku ya kwanza. The following day nikafungua simu wakanipigia wenyewe. Hawa tunjua namba ilikuwa anapiga namba tofauti. Nikaona namba mwingine simu nikachukua. Kanipiga jina langu kabisa. Kanipiga sura toka mpaka lini? Toka mpaka lini? Kuja tu. Kuja tu. Nikamwambia sawa. Kutokeza hapo nikaenda mteja kabisa. Mpaka leo. Hadi leo. Na gani unapa nilitupa kabisa. Hiyo namba sasa hapo nilitupa kabisa. Kwa nashangaa huyo mtu yuko ama alikufa. Na nikatubu hizo dhambi nikasema Mungu anisaidie nisirudi kwa hizo mashida. Na ukaachana na wizi. Kabisa? Mimi sasa hichi wiki ya mtu mimi naangalia tu. Ukitaka kufanya mimi nakataza. Oh, sasa hata mtu aweke vibaya uchukui. Hata mtu aweke gari afungue mlango hapo uchukui gari. Unaambia sisi chukua. Kwa nini sisi chukua? Kumbuka kwanza sasa hizi gari za sasa hizi. Haiwezi truck moja. Haiwezi truck mbili. Truck zinaiko na njia tofauti tofauti. Siku hizi pako na hizi simu zinaiko truck. Yes, ni ya gari. Siku hizi iwe kimoja ilikuwa tunategemea. Kwa miaka kila kona. Kwa miaka kila kona. Unaweza toa hiyo fikra umefaulu. Lakini pia kuna wajanja wa kuzitoa. Una kora kabisa na iko inatoa hizo vitu. So leo ni kwa nini uko kwa hiyo? Mtu anajiuliza why. Sasa mimi nimekaa nikasema hapana. Si mtu huwa anasemaga aje? Si mtu huwa anakaa afikirie kile amefanya na labda hakijamsaidia. Yes. Na labda kimemletea shida. Unaona? Sasa mtu kama mimi naweza sema aje? Mimi tu penye gava iko. Si wananijua na wananiona. Yes. Au candidate zangu. Yes. Mimi wanisamee. Na mimi hakuna siku nitaweka gari ya mtu. Na si gari tu. Kitu yoyote. Kitu yoyote. Hata simu hii mimi sichukua ya mtu. Na wale polisi wakikutafuta tena mfanya biashara. Sitafanya mtu wangu. Sasa mimi ndio nitawapeana. Mimi ndio nitawapeana kwa gari. Ni polisi marafiki zako. Mtu wangu ndio nitawapeana. Nenda station ingine tofauti na ile. Hiyo ndio mimi nakwambia. Sasa umereform kabisa. Kabisa. Mimi sijui gari ya mtu. Hata juzi kuna jamaa ameniambia tuchukue mali gani. Nimemwambia mtu wangu mimi siko tayari kukimbia. Mimi sasa nimeanza kuwa mzee hata watoto wangu wanashindwa na huyu baba yetu. Anakimbianga tu kutoka Januari mpaka Januari. Si awache hizi. So mimi nimeona fadhali niwache na nitulie. Na watu walipe job. Yeah. Sasa mimi ndiye mtu wangu. Na hakuna gari sijui kuendesha. Labda gari haina miguu. Angalisha watu. Yes. Ni labda gari haina miguu. Lakini gari. Mimi hakuna gari nzinda. Na siari nzioneshwe. Bora uko na steering. Oh, yeye anaenda naye baba. Mimi nakupromise. Naenda naye. Iwe gari haina gani mimi naendesha. Kile mimi naweza sema tu. Yeah. Na Wakenya wanisikie vile mimi naweza sema. Unajua si wote ama si kawaida mtu kuja mahali kama hapa na kujieleza. Yeah. Mimi ambapo bado nimewaacha. Na nimeacha kabisa. Na kama nitapatikana tena, basi niuawe tu. Unaomba msamaha leo hii. Kabisa. Mimi naomba msamaha kutoka kwa gava, kutoka kwa raia ambaye nishawafanyia, hata kwa yeyote ambaye nishamfanyia kitu mbaya labda tuseme rafiki ya gari. Mimi naomba msamaha kwake. Angalia kamera waombe msamaha. Yes. Mimi naomba tu msamaha. Na msamaha ulazimishi, nimeomba tu kwa hiari, kama mtanisamea, mnisamee. Yeah. Na mimi nimereform, sitarudia haya makosa. Mm-hmm. Yes. Na kama kuna job bado mimi naweza patiwa kazi. Na wale vijana bado wanakimbizana na wizi. Vijana mimi naweza waambia aje? Hiyo mambo waache. Yes. Kwa sababu
Usipoacha bwana gava kwanza kwa mfano kama hii ya Ruto sasa. Mm. Utoboi. Utoboi. Mm. Na tusiseme tu ati hapa Kenya, hata huko nchi zingine Uganda, Tanzania wapi. Mm. Mtu asifanye. Unajua unasema tusifanye Kenya ndio ufanye kule. Hata huko bado kuna serikali. Yeah. Yes. Mm. So hii ndio criminalize ambia tu gava. Mm. Wanisame. Mm-hmm. Kuna cheti chao. Kinaitwa good conduct. Mm. Ili nifanye nikaikosa. Wasina. Lakini mimi naambia tu gava wanisamee, kama wanasikia wanisamee. Mm. Yes. Wamesikia kabisa. Na naomba wanisikie tu kabisa. Mm. Yes. Na kama kuna mtoto mimi amekuwa akikutafuta na kusamehe. Anisamee tu. Anisamee tu kama nishamfanyia kitu mbaya, hata kama wale maafisa maaskari wote walikuwa wanatafuta. Mimi niko mbele yenu na nimekubali, nimewaambia mimi niko vile ilikuwa. Yeah. Na nimewaacha. Yeah. Na ukweli ni kwamba nimewaacha. Kweli. Yes. Wazazi wangu wako pale home, mm-hmm. Labda wataniona, yeah. Ma sister, na marafiki chungu zima. Mimi nina mabeshte wengi sana mtu wangu. Yes. Hata saizi nikifungua simu utashangaa simu zimepigwa hapa, si moja, mm-hmm. Si zaidi ya 20, mm-hmm. Si chini ya 20 yani. Mm-hmm. Jio mabeshte. Wow. Hata hao najua wataniambia, wataniuliza. Mm-hmm. Well deal, na mimi ndio mimi niko hivyo. Nimeamua, nimeamua. Wow. Yes. Hata watoto wangu zingine nikikaa nao, nawaambia msikubalingi, mkimbie ile mimi nakimbiaga. Unajua sija kama hii 2017, 2018, mm-hmm. 2019, mm-hmm. Sijakuwa na amani. Mm. Sijakuwa na amani kweli. Yeah. Unafanya job hapo unasikia tu kitu kimetaka kufanyika, unasikia umeacha kazi. Hata mm-hmm. Labda si wewe unatafuta, lakini unasikia kale ka uoga. Yeah. So mimi sitaki nikae na hiyo uoga. Wow. Mimi nataka nikae free. Mm. Na watu tu wajue mimi niko sawa. Yes. Na mtu asiniogope. Mm. Na hata contacts zangu nitawapatia, ndio yeah. Ujue niko free na nimefungua roho yangu. Peana contacts zako. Mimi mtu akitaka kunipata ni 0702 mm-hmm. 576 mm-hmm. 721. Hiyo huwezi nipata. Mm-hmm. Na hata ukipata ni mteja ujue nitafungua tu na nitaona. Peana tena. 0702 mm-hmm. 576 mm-hmm. 721 mm-hmm. That's my Safaricom. Okay. Yes. Mimi nimeshukuru kwanza kwa kujitoa mm-hmm. vile yani kujitoa tu mwenyewe kuja kwa media. Yes. Kuomba msamaha. Yep, yep. Hiyo umefanya jambo la busara. Na ninajua kupitia kwa hii story. Yes. Kama kuna any person mm-hmm. ama or any young man out there mm-hmm. ambaye amekuwa kiplan kufanya yeah. kitu mbaya mm-hmm. kupitia story yako itambalisha. Yes. Maana wewe umefanya ya kusaidia. Mm-hmm. Umekumelala ndani ndio mm-hmm. huyo umekimbia. Yes. Maisha ya ukimbizi yeah. au jasaidika. Jasaidika. Na tunaomba pia wale wenye na watu wasiniogope mm. wasifikiri labda nazidi kufanya hayo hata wale... kwa kampuni zile nafanya mm. wasiniogope mimi mm. niko fiti na niko fiti kabisa. Na wale wenye mlikosewa mumsamee yeah. mnaweza chukua hiyo namba iko hapa ambayo ni yake mm. mpigie mm. mjuliane hali yes. muongee mrudi kama mabeshte maana ame learn lesson yes. kutokana na ile mistake zenye amefanya kwa maisha kabisa. So asante kwa kuja bro, tumefurahia sana mm. keji mtoto wa Mungu TV team tumesema asante mm-hmm. na tunaomba God akubless yes. na hii mambo yakimbia kimbia isha yes. na government ikupee good conduct yeah. upate yes. yeah. So kama kuna mahali mahali popote kwa government unaweza msaidia pata hiyo hicho cheti hicho mm. cheti inanisumbua sana ni cha muhimu sana na anahitaji yes. So kama kwa pale unaweza msaidia mm. mahali popote kama una uwezo wowote form kabisa tumia nguvu yako yeah. apate hicho cheti yes. Thank you so much for watching, we love you so much mm. thank you bro kwa kuja kwa God bless. Let's meet in the next video interview yeah. ama story.